nilipo pamoja nani hata siku zote hata ukamilifu wa dhahari. Yesu ametutuma na ujumbe wa kipekee, tuhubiri ujumbe. Tunapomaliza kuhubiri, Yesu amesema watu wabatizwe, na wakibatizwa hapo sio kikomo, si ndio? Ndio, wanaendelea kufundisha yote Yesu alituamuru, si ni sawa? Ndio, unaona hata sisi wenyewe tunaendelea kusoma zaidi, maana yote ambayo Yesu alituamuru ni mengi, si ni sawa? Ndio, na sasa hivi tukayataja kwa wiki mbili katika huu mkutano. Unaona tukimaliza hapa, lazima leo tuite mwito wa kipekee wa mwisho. Kuambia watu ya kwamba kuna ubatizo unakuja siku ya leo, ni mama sisi kabisa. Hey, watu wakiandaliwa ili kuweza kuendelea na kanisa mengi. Leo tunataka kuingia katika historia ya makanisa, ndio nataka kualika watu mahali mlipo. Unataka leo tujue imani yako ambayo unaienzi, kama wewe ni mkadeki, ilianzishwa na nani, ndio? Ndio. Maana kwa Biblia Mungu alianzisha imani moja, ambayo kwa Mwanzo 2 mstari ule wa 2 alianzisha imani inaitwa Seventh Day. Sini sawa? Ndio. Yaani imani ya Waadventista, sini sawa? Ndio. Seventh Day ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe, na hakuna nyingine ambayo itapata jina lake ni kupatika Biblia. Biblia. Sasa ni lazima leo tujue imani zimetoka wapi, nayo madhehebu ya duniani yametoka wapi. Kama yuko mbali karibia, tukialika mwalimu Tonando, tuingie historia ya makanisa. Haya makanisa yote yako duniani yalitoka wapi? Ni Mungu alianzisha ama ni wanadamu? Mungu wa amani siwabariki, tunaomba. Tunaomba. Baba wetu na Mungu usheni mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Kristo kwa maana mwema. Umetuita ukatuongoza tena ukatuhifadhi. Tumeona mkono wako. Wiki mbili umekuwa nasi ukifundisha wana katika hili eneo, na leo ni siku ya Sabato takatifu ambayo tunaenda kufunga huu mkutano. Tunaomba ya kwamba Kristo jitwalie walio wako, uzidi kutembea nao hadi utakaporudi mara ya pili. Tunapoingia katika fundisho la mwisho, kujua historia ya makanisa, haya makanisa ya duniani yalianzishwa na nani? Ni Mungu wewe ama ni wanadamu? Tunataka kuomba ya kwamba mtumie mtumishi wako Tonando kwa njia ikupendezayo. Asinene maneno yako, bali yote ambayo uliyokusudia nene. Mkumbushe maandiko yote ambayo nataka wanao waweze kusikia leo kupitia roho yako, na ukitusamee makosa yetu sisi wote ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Thank you.
kanisa na uzani Yesu mwokozi ndani ya sisi wote ndani ya meli yake Yesu na msalaba na kuzaruba inatisha na kuzuri peni moyo tangu tutafika. Bwana Yesu twakuomba nyosha mkono tusifie Yesu tusijisahau ndani ya bahari tuongoze Bwana tufike mbinguni tukapumzike sinaza dunia. Dunia ni sawa na bahari, tunasafiri taratibu. Hivyo vile vile pia kanisa la Mwenyezi Mungu linasafiri tangia Eden. Mungu alianzisha kanisa lake pale Eden, keo yake likawa lenye kusafiri kila hatua, likapitia hatua tofauti tofauti. Shetani akajaribu kulivuruga wakati ambapo aliinua ama muinukia vile vile kupitia Kaini. Basi Shetani pia akaanzisha kanisa lake ambalo lilikuwa la Kaini, na muumini wa kwanza akiwa ni Kaini. Alipo sasa vile vile matokeo yake akawa ni mwenye kumuoa ndugu yake Habeli. Kwa hivyo makanisa yakawa yanatembea akiwa mawili mawili, yakatembea la Mungu na vile vile la Shetani, mpaka ikafika kipindi cha Noa. Noa akaambiwa tengeza safina, akatengeza safina yenye orofa tatu na ikawa pale. Matokeo yake tukawa na vitu mbalimbali, likawa pia kanisa limeendelea kugawanyika pale katika kanisa la Noa ndani ya safina na kanisa la Ibilisi nje ya safina. Yakawa yanaendelea matokeo yake, kanisa la Mungu likasimama. Hata bahari ilipokuja, vilevile tufani ilipokuja, uvumo ulipokuja, lile ambalo Mwenyezi Mungu alilijenga kupitia mtume wake Noa liliweza kusimamisha na liliweza vilevile kustahimili milima na mabonde, mpaka likatua mlima Ararat. Watu wakatoka nje, kanisa ikaendelea. Na matokeo yake baadaye pia Nimrodi akaja kupitia Shetani akaanzisha tena
kanisa la shetani, wakajenga mnara Babeli pale, taratibu zikaendelea. Matokeo yake bado utawala ule uliweza kuanguka, yani kanisa la Mungu iliweza kushinda hayo mengine yote, mpaka Yesu anafika mahali anazaliwa. Na kabla hajazaliwa, tunaona bado wana wa Israeli waliweza vile vile kuchukuliwa mateka, wakakwenda nchi ya Misri miaka 430, wakakaa pale. Kukawa na makanisa mawili, kanisa la Kimisri Babeli, yani maana yake vile vile katika kanisa lile la shetani, na kukawa na kanisa la Mungu likawa limeingia katika Misri, likakaa pale miaka 400. Mungu akatuma mjumbe kupitia Musa, akazaliwa, akakwenda kulikomboa kanisa lake. Alipokuwa anasafiri jangwani, Mungu akasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 ule mstari wa 37 mtawalia hadi 38. Biblia inashauri jambo moja, kanisa la Mungu lilipokuwa linasafiri jangwani lilikuwaje? Habari inasema, naam, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Unaambiwa yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani, Musa huyo, pamoja na yule malaika aliyesimama naye katika mlima wa Sinai, pamoja na yule malaika. Kwa hivyo Musa alikuwa katika kanisa jangwani, bimana alipokuwa na watoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, walikuwa takribani 1,000,005. Wale watu wote walikuwa ni kanisa moja, bimana kanisa ni mkusanyiko wa watu walio na imani moja, Mungu mmoja, na vile vile ubatizo mmoja. Hilo ndio kanisa la Mungu, bado vile vile wanashika amri za Mwenyezi Mungu. Kanisa linatambulika pale. Tumekuwa hapa ndani ya majuma mawili, watu wanauliza, mbona watu hawa wanahubiri? Kwani kanisa la kweli ni lipi na kanisa ni nini? Leo tunataka tuangalie lile ambalo wewe unakwenda kila Jumapili au Jumamosi. Je, ni la kweli au sio la kweli? Na kama sio la kweli, mwanzilishi ni nani? Na kama ni la kweli, mwanzilishi ni nani? Leo lazima tujue kila kanisa ambalo liko sehemu za Athiriva, mwanzilishi haswa ni nani? Je, ni Mungu au ni binadamu kupitia ibilisi? Maana makanisa ni mawili tu duniani, japo kuna makanisa maelfu na maelfu katika ulimwengu ambao tunaishi. Kulingana na Biblia, Mungu anaona makanisa mawili, lake na la ibilisi. La ibilisi anafungua kupitia binadamu. Kama jana tuliweza kuangalia kanisa moja Katoliki, utawala ule ni shetani aliweza kuupatia nguvu, basi matokeo yake ukaweka kanisa duniani, na hilo kanisa lina watoto. Basi leo nitataka tuangalie makanisa ya watu na kanisa la Mungu. Hiyo ndio mada kuu, mada kuu, mada kuu, historia ya makanisa. Basi nani, takribani miaka 2500 Yesu alikuwa duniani, akasema neno haya ndani ya kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, akasema Yesu akasema, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yesu, yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu alisema hivyo. Na hakuna binadamu katika chini ya mgongo ardhi atakayeridhi ufalme wa Mungu, atakayefikia baba yake, isipokuwa kupitia yeye, isipokuwa kupitia yeye. Yesu alitamka maneno hayo. Yesu ni mmoja, akasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mambo matatu: unatafuta njia, ni Yesu. Unatafuta vile vile ukweli, Yesu. Unatafuta uzima wa milele, Yesu. Amebeba mambo matatu. Yenye kusema nini? Kwa hivyo kama kutakuwa na kanisa duniani, lazima liwe ni njia,
ya kuwapeleka watu katika Mwenyezi Mungu na kanisa hilo liwe na ukweli, na matokeo yake kanisa hilo lifikishe watu kuwapa uzima wa milele, uzima wa kuishi pasi na magonjwa wala kufa wala mambo mbalimbali ambayo yanatendeka katika dunia. Kwa hivyo mambo hayo matatu lazima tulipate ndani ya kanisa ambalo Mwenyezi Mungu alianzisha. Nataka tuange kwa na tuanze taratibu ya hiyo safari. Hiyo ndio historia. Ulimwengu ambao tuko tumegawanyika katika makundi mbalimbali. Na kwa sababu tumegawanyika katika makundi mbalimbali, waliotugawa ni wanadamu wakiongozwa na ibilisi wametugawa. Mpango wa Mungu ulikuwa hivi. Vile vile kitabu cha Efeso. Sikiliza, mpango wa Mungu na mpango wa ibilisi vinakwenda njia mbili mbili, sio njia moja. Efeso sura ile ya 5 mstari ule wa 4 Biblia inasemaje? Ama 4:5 Efeso 4:5 mstari wa vile 4 sura ile ya 4 mstari wa 5 uweze kuangalia ulimwengu ambao tunaishi nasemaje. Twende 4:5 inasema, twende. Bwana mmoja. Tunaambiwa Bwana Yesu ni mmoja, imani moja. Na imani pia inafaa kuwa ngapi? Moja. Hiyo ndio Biblia inasema, tufai kuwa na imani nyingi. Twende. Ubatizo mmoja. Basi vile vile ubatizo nao pia tunaambiwa unafaa kuwa mmoja. Ndio. Na Mungu mmoja. Basi Mungu wa mbinguni naye pia ni mmoja tu kulingana na Biblia. Twende. Naye ni baba wa wote. Na huyo Mungu ambaye ni mmoja ni baba wa wote, aliye juu ya yote, aliye juu ya yote, katika yote, na katika yote, na ndani ya yote, na ndani ya yote. Huyo ndiye Mungu ambaye tunaabudu. Tumekuja kumtangaza katika uwanja hivi. Sasa hapa tunakuja kuangalia katika ulimwengu sehemu za athiriba. Sasa ikiwa sehemu za athiriba, nini ambacho kinaendelea katika sehemu, katika sehemu ya athiriba? Tuko hivi, haya ni makanisa yako sehemu za athiriba. Tumeambiwa Bwana Yesu ni mmoja. Haya makanisa yote, ingia Katoliki waambie Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana, wanakubali. Lejo Maria Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana, wanakubali. Salvation Army Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana, wanakubali. Kristo Church Bwana Yesu asifiwe sana, wanakubali, asifiwe sana. Unarudi hapa vile vile katika Christ Church Bwana Yesu asifiwe, nasema asifiwe sana. Kilima Si Bwana Yesu asifiwe sana, anasema asifiwe sana, wanakubali. Unakuja vile vile katika Christ Cornerstone Bwana Yesu asifiwe, anasema asifiwe sana. Ukikuja Hope and Repentance, anasema Bwana Yesu asifiwe, anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wote wanakiri Bwana Yesu ni mmoja. Haya makanisa yako sehemu hizi ambazo za athiriba, yanakubali Bwana Yesu ni mmoja. Moja. Sasa hatua ya pili, imani moja. Hapo ndio kunakuwa patashika suruali kuchanika kivipi? Akiwa Mkatoliki, kuna mmoja anaishi hapa kwa Redeemed Church. Huyo Mkatoliki anapita Redeemed, anapita Pesoni. Anaenda polepole, anapita Anglican, anakuja Katoliki. Ukifika hapo unamuuliza, kabla hujaingia rafiki, umepita hii makanisa yote, kwa nini umepita hiyo makanisa na yote yanaabudu Mungu? Anakuambia, imani yangu ya Katoliki hainiruhusu niingie hapa Redeemed Church. Imani yangu ya Katoliki sio ya hii ya Salvation, sio ya Jeshi la Wokovu. Imani yangu ya Katoliki sio hiyo ya Gospel. Nane hili kanisa na hili kanisa hazielewani. Kwa nini hazielewani wakati Biblia imesema imani moja? Ndio tunaanza kupiga hatua ya kwanza kutafuta imani ya pili ni gani. Maana kulingana na Biblia, kile ambacho tumeweza vile vile kuambiwa, lazima tutafute jambo moja, gari ati Yesu ndiye njia, kweli
na uzima. Oh, sasa lazima turudi. Turudi tuangalie. Je, haya makanisa ukweli uko hapa? Tunaweza pata uzima hapa? Tunaweza pata njia hapa? Lazima tuangalie mambo matatu hayo katika kila kanisa ambalo cha Yohana Injili 17:17. Kwani ukweli ni nini? Unaanzia hapo. Nikiwa kama Katoliki wako nayo, Anglican wako nayo, CDA wako nayo, Salvation wako nayo, Redeemed Church wako nayo, Holiness and Pentecost wako nayo. Hiyo makanisa yote lazima tujue kama wako nayo. Soma pale ba. Uwatakase katika ile kweli. Mungu Yesu anasema uwatakase katika ile kweli. Neno lako ndio kweli. Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli, nasema neno la Yesu ndiye kweli. Oh, tunaanza na wakabidhi. Kama neno la Yesu ni kweli, Biblia inasemaje? Kwa mfano, kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 2 anasemaje? Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Alafu anda ile Biblia nyingine ya Katoliki iweze kutusaidia. Naye itaweza kutusaidia jambo moja pale tuweze kujua kitabu moja pale linasemaje katika kitabu cha Mbaru 6 sura ya 2. Haya, soma hiyo kwanza. Hii Danieli 9, hii sura ni ile ya 2. Aha. Inasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, katika mwaka wa kwanza wa yule wa kumiliki kwake mimi Danieli, wa kuvisoma vitabu. Danieli kwa kuvisoma vitabu alifahamu hesabu ya miaka ya nini ambayo neno la Bwana lilifanyeje, lilimjia Yeremia, Yeremia nabii, aha, ya kutimiza nini? Ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Kwa hivyo Danieli alisoma akajua itakuwa baada ya miaka 70 ndipo watu watapelekwa Babiloni. Tuliza Katoliki nayo anasemaje? Ni miaka ngapi? Tunaangalia ukweli, maana ukweli ni neno lake. Haya, na kitabu pale. Hii kitabu hiki cha Wakatoliki. Mbaruku anasemaje? Hii 6:2. 6:2 anasemaje? Inasema kwa sababu ya dhambi, mlizo mtendea Mungu. Kuna mahali imepigia mstari. Inakuja pale. Inasema sasa mfalme Nebukadneza, hatawachukua mateka Babiloni. Atawachukua mateka Babiloni ambao Danieli ametuambia watakaa miaka 70. Twende baba. Inasema baada ya kuasili mtabaki huko kwa muda wa miaka mingi. Wanasema watabaki kule muda wa miaka mingi. Twende. Inasema naam. Kwa muda wa vizazi 7. Ati kwa muda wa vizazi 7. Kizazi kimoja inachukua miaka 100. Danieli amesema, alisoma kitabu cha Yeremia ikamwambia ni miaka 70. Wakatoliki wanasema ni miaka 700. Sasa wewe utaamua ukweli uko wapi. Yesu anasema kanisa lake liko katika ukweli ambao neno la Mungu, na yeye ndiye njia na vile vile ndiye uzima wa milele. Wakatoliki wamesema hapana, sisi kwanza tumeacha ukweli, hatutaki ukweli wa Biblia. Kwa hivyo haliwezi kuwa kanisa la Mungu. Jambo la pili, ati neno ndiye kweli. Na kama neno ni kweli, tunaanza kuuliza Biblia, neno linasemaje? Kutoka 20 mstari wa 8. Tuulize Kutoka 20 mstari wa 8, haya makanisa yote ni gani inaingia final? Tuko katika mechi, tunaanza kukagua moja moja, tunaweka kando moja moja, tunaweka kando. Sasa tunaingia katika sehemu ya final, tuone gani zinaenda nafika final gani, na gani itachukua kikombe ni gani. Maana Mungu anasema ana kanisa, hana makanisa. Soma hii baba. Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hivyo Biblia ambayo ni kweli, ndio neno la Yesu,
inasema ikumbuke siku ya sabato itakaa uitakaze kwa nini siku zitafanya kazi utende mambo yako yote sawa lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako oh, kwa hivyo siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako labda umesoma vibaya unasema wa Israeli ah Bwana Mungu wako ah. Kwa hivyo sabato si ya Waisraeli? Ah ah, Bwana Mungu wako. Ni ya Bwana Mungu wako. Oh, si ya Wakisi. Ah ah, haijasomwa hapo Wakisi. Bwana Mungu wako. Na watu wamejaa duniani wanasema unajua sabato ni ya Wakisi. Kwani amsomali Biblia andiko gani? Utapata kikio, utapata neno Kisi kwa Kibiblia hata ijulikane. Mbona watu wanachanganya watu? Ah, hiyo wewe mtakaza la sabato. Hii ni kwa ya Wakisi. Nani alikudanganya? Ama Wajaruo. Ni Biblia gani inataja sabato ni ya Wakisi? Kwa hivyo Mungu wa mbinguni anasema sabato ni ya yake. Sasa ina maana sabato ilikuwa imejichuja mapema. Ukifika katika sabato ni katika ubatizo hawa majichuja hawatajafika hata semi-final. Sasa tukienda katika makanisa mengine ya Sunday final wameshika kufika hata final. Sasa lazima tutague nani watakao fika hata semi final waende final wamalize mchezo. Nani atakaye fika? Lazima tuweke SDA na SDA zote tunaziekelea kwa meza. Maana hizo ziko final sasa. Sunday ikipa weka nyuma kwanza. Hizo zimeishia hata zijafika semi final. Ijumaa taarufu wabati. Hata ijumaa ni usisebe hiyo hata dada hata ijumaa. Hata hakuna mahali inapatikana. Hawabatizi, hawaamini Yesu. Hata na Yesu njawana roo. Hawatana na hawa hata tisizungumzie. Maana hawajielewi hata. Sasa tunarudi katika final. Lazima tuangalie. Hawa sabato wote wanaenda mbinguni. Wale watu wanapumzika Saturday, sabato ya Mungu, wanaenda mbinguni, tunaanza kupiga hatua. Kwa hivyo Mungu hana makanisa, ana kanisa. Ushahidi vile vile nisaidie kitabu kimoja kinaitwa Mathayo 16, niangalie 16 mstari wa 18. Biblia inasemaje? Alafu tupige hatua. Inasema 16 18 Mathayo. Inasema hivi. Hey. Inasema nami nakuambia. Nami nakuambia. Wewe ndiwe Petro. Wewe ndiwe Petro. Na juu ya mwamba huu. Na juu ya mwamba huu. Nitalijenga kanisa langu. Hapo ndio Wakatoliki wanasema kanisa iliachiwa Petro. Hey. Katoliki ndio kanisa la kwanza. Petro ndio mkubwa wa kwanza. Sasa tunaanza kuuliza ni kweli ama ni uongo? Benefit of doubt. Tuanze kulihoji ili tupate ukweli. Yesu anasema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Nini maana ya Petro? Nipe kitabu cha Yohana Injili 1:42. Biblia inasemaje? Maana Biblia yenyewe ni dictionary, ni kamusi kabisa. Itakueleza kama ni Petro, Petro mwanadamu au kuna kitu kingine. Kutabari inasema nani akampeleka kwa Yesu. Yule siliko akampeleka Petro kwa Yesu. Na Yesu akamtazama akasema. Yesu akamtazama Petro hivi akasema, wewe u Simoni. Wewe Petro, wewe u Simoni. Mwana wa Yohana. Mwana wa Yohana. Nawe utaitwa Kefa. Utaitwa Kefa. Tafsiri yake Petro au jiwe. Maana yake Petro au jiwe. Ya. Kumbe si Petro vile tulikuwa tunafikiria. Kwa hivyo tukimipale katika cha Mathayo 16:18 anasema wewe Petro, yani manake wewe jiwe. Juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Kwa mwamba ni nani? Maana Petro hajajengwa juu yake. Petro ni jiwe. Sasa Petro ni jiwe. Tunarudi katika hatua, mwamba nani? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 4 inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho walipokuwa na safari kutoka Misri wanaelekea Kanaani. Twende. Kwa maana waliunywea mwamba wa roho. Kwa sababu waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
uliofuata na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kanisa lijajengwa kwa mwanadamu, watu wa Mungu wakatoliki wajui kanisa lijajengwa kwa mwanadamu. Ni mawe imejengwa juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Wakatoliki hapo muache kudanganya watu wa kanisa la kwanza. Hapo mko nje. Tunapiga hatua nyingine. Waraka wa kwanza wa Petro anaweza kutusaidia sura ya pili mstari wa 5 ili tujue mawe yanazungumzia mawe haya ama mawe gani, maana kuna mawe yaliyokufa na kuna mawe yako hai kama gani? Ndio hii waraka wa kwanza wa Petro 2. Ehe, hii ni mstari ule wa 4 anasemaje? Hii mumwendee yeye jiwe lililo hai, mumwendee yeye jiwe ambalo liko hai na wanadamu. Aha. Bali kwa Mungu ni teule. Safi. Yenye heshima. Aha. Nini nani? Hey. Kama mawe yaliyo hai. Ati sisi nasi kama mawe yaliyo hai. Kanisa sio mjengo. Hey. Tunaweka rufi vitu kama hivi kwa ajili ya baridi na mvua ikija ibada isikue ikarafu. Kabisa maana naingia katika jengo. Jengo. Kanisa sio jengo. Wanaoingia ndani ndio kanisa. Katoliki sio kanisa. Hiyo ukae ukijua. Kanisa sio jengo. Kanisa ni kusanyiko la watu walio na imani moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja na wanakamata amri 10 za Mungu. Hilo ndio kanisa la Mungu. Wanaweza kuwa chini ya mti, ni kanisa la Mungu. Wanaweza kuwa ndani ya nyumba moja. Wakolosai 4 niangalie 14 ama 15 anasemaje? Uliza Biblia iweze kutusaidia. Inawezekana kanisa liwe ndani ya nyumba hata kama ni ya mshiriki ama kule ndani. Tupe habari. Inasema Wakolosai 4:15. Wende. Inasema. Aha. Wasalimuni ndugu. Na wasalimuni ndugu Nimfa. Walioko Laodikia. Wale walioko Laodikia. Na Nimfa. Na Nimfa. Na kanisa lililo katika nyumba yake. Kwa hivyo familia ya Nimfa lilikuwa ni kanisa. Nimfa sio kanisa, lakini yeye pamoja na familia yake ni kanisa. Ndio maana Yoshua alitangaza, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Ni familia. Yaani kusanyiko takatifu. Hilo kusanyiko ndio linaitwa kanisa. Usiwahi danganywa kanisa ni mtu mmoja. Hata kanisa ni roho yako. Si kweli. Wapi? 17:9 ama 9:17 Yeremia. Sikiliza anasemaje. Roho yako hakuna siku itakuwa kanisa. Kuna siku mtu mmoja atakuwa kanisa. Yeremia 17:9 anasemaje? Inasema moyo huo mdanganyifu. Ati moyo wa mwanadamu huo mdanganyifu. Kuliko vitu vyote. Ni nani? Una ugonjwa wa kufisha. Mungu hawezi kuwa na kanisa kama hilo. Twende baba. Inasema. Hey. Nani awezaye kujua? Ni nani awezaye kujua isipokuwa muumba wake peke yake? Kwa hivyo mwanadamu, moyo wako ama mawazo yako, roho yako, hakuna siku itakuwa kanisa. Lakini tukiungana kama vile tulivyo hivi, tuwe na imani moja ya Yesu Kristo, tushike amri zake, tukamate ukweli wake, basi matokeo yake litaitwa kanisa la Mungu takatifu. Hiyo ndio maana ya kanisa. Kwa hivyo tunaanza kupiga hatua. Petro na Yesu anamwambia, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Leo kuna makanisa sehemu za Tiriva. Yesu alijenga kanisa moja. Alijenga makanisa. Lafu nimetumika pale ni lafu ni ya umoja, sio wingi. Nipe kitabu cha Matendo ya Mitume 28 mstari wa 28. Sikia, Biblia inasemaje? Lafu ninayotumika pale ni ya wingi au umoja? Sikia, Matendo ya Mitume
ishirini, ishirini na nane. Biblia inasemaje? Kweli inasema jitunzeni nafsi zenu. Na ile kundi lote nalo. Ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Safi. Inamaliza ikisema mpate kulinisha kanisa la Mungu. Mpate kulinisha lake Mungu. Pale ni ya umoja. Alilo linunua kwa nini? Inamaliza ikisema hivi. Alilo linunua kwa damu yake. Wenyewe. Kumbe Mungu alinunua kanisa lake kupitia damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Kumbe kanisa hakufia Yesu Kristo hakufia makanisa. Alifia kanisa moja. Alifia kanisa moja. Okay? Mnaendelea kupiga hiyo. Sasa huko Athiriba kuna makanisa mengi kuliko hoteli kumi, biashara za watu kabisa. Si Mungu hata haya. Sasa kupiga hiyo. Niende katika sehemu ifuatayo. Ati katika ulimwengu wote madhehebu yamekuwa yakiongezeka baada ya kufa. Yameanza kuchipuka. Okay? Ndiyo maana Yesu hakuhubiri kuhusu makanisa vile sisi na ubiri, maana hayakukua kabisa. Ilikuwa ni kanisa moja tu duniani, lakini baada ya kufa basi madhehebu yakaanza kuongezeka. Kwa hivyo hapo kuna shida, hapo ndio chimbuko ilianza lini. Vizuri, alipofikia mwaka wa 1800 baada ya Kristo BC ama baada ya Kristo BC, kulikuwa na madhehebu 500 pekee ndio yaliyokuwa 1800 after Christ amekufa amepaa. Kufikia mwaka 1800 kulikuwa na makanisa 500 ulimwengu mzima. Wakati wa Yesu hakukuwa na makanisa. Tuulize, endelea kupiga hatua. Atikufikia mwaka wa 2001 madhehebu yaliongezeka kutoka 500 mpaka 1033. Hiyo ni nchi ya Kenya peke yake. Kuliendaendaje? Kanisa la kwanza kupotoka ni Rumi, liliweza kuzaa makanisa 242. Haya makanisa 242 yalitoka kukusanya watu wote mahali pamoja Katoliki. Haya Orthodox walipotoka huku wakiwa miongoni mwa 242 wakazaa nao madhehebu 718. Hawa nao wakiendelea Anglican walipotoka hapa wakazaa makanisa 168. Alafu Protestant ikatoka hapa, Roman Catholic, imezaa makanisa 9,000. Hiyo ndio imezaa kweli kweli, hiyo hiyo peke yake. Alafu kuna Independent Ministry, kusema kila Jumapili nafikiria mvua imenyesha, chura zinalia usiku, ama ni ibada zinaendelea? Maana ibada za Jumapili zikiendelea, Independent Ministry kila, na by the way, kanisa yote utaona ukienda tu kwa gate ni pasta na mke wake wameshikana. Hiyo ni duka ya mtu hama. Kama kanisa ni la Mungu, picha yake inafanya nini hapo? Kwangu, ukiingia kwangu utabudu sana ni roti chief, hata ijui hata mzee ni kwa 10 ijui maji no zimeja hapa, zimeja kuloti na ni kanisa kila sale maji ni kazaali. Okay, alafu miaka 7 baadaye nchi ya Kenya ya kuregesta, maana hata majina hamtoi kwa Biblia, mnatoa majina ya wakezeni. Ministry Celebration, hiyo ni kanisa? Hiyo ni kanisa. Ataitwaje? Joy Celebration Center. Wanasherekea mke wake. Kumbe ni mke, yani alipenda mke wake paka, kwa sababu anaitwa Joy, akasema wewe lazima nikuwekee paka kanisa. Joy Ministry
celebration center zimejaa, ikafungwa, hakuna kusajili makanisa. Hiyo story itafungwa, itafungwa na amusi wako aliyekuwa. Hiyo story itafungwa, itafungwa na amusi wako aliyekuwa ile kwa sheria. Hata kitu mjaya alipoingia hajawahi sajili kanisa yote, maana hiyo ni kitu kufungwa kipindi cha amusi wako. Kutoka mwaka wa 2008 mpaka sasa madhehebu yamekuwa yakiongezeka kutoka 39,000 mpaka 43,000. Inadhaniwa kuwa kufikia mwaka wa 2025 madhehebu yatakuwa 55,000. Tayari yameshafika na hajafika 2025. Yale ambayo hajasajiliwa yameshafika, yaani hata ukihesabu athiriwa peke yake 10,000. Hiyo ni athiriwa peke yake, makanisa 10,000 ya athiriwa. Makanisa ni mengi kuliko hoteli, na hoteli kuna pikwa chapati, maandazi, chai, ili ni biashara. Mbona makanisa imekuwa mengi kama si biashara? Kumbe ni biashara. Weka hapo yako, mimi niweke hapa, wewe omba Mungu wako, mimi niombe Mungu wangu, wenye watakuja hiyo ni mali yangu. Sasa kama ni biashara, ni nani wewe mwenye unaenda hiyo makanisa? Wewe ndio store kulingana na pesa ndio unatoa. Kama unatoa shilingi 1,000, hiyo pasta najua ni stoku yangu ya bundle ya unga ya ngano ama X. Siku unakosa napigiwa simu, ama pasta anakujia mpendo ulipotea sana, kumbe ni anatafuta stoku. Anatafuta stoku. Wewe kulingana ukitoa 100 anajua hii ni chumvi, hii ni chumvi. Kwa hivyo stoku isipotee, hii ni chumvi. Wewe anatoa 100 anajua. Makanisa ya Sunday stoku ya wachungaji. Wewe mwenye unaenda huko, wewe ni stoo. Utakuwa stoo wa mtu fata lini? Kwa nini usiende katika kanisa la Mungu? Sasa tunapiga hatua tuangalie. Haya madhehebu yalianzishwa na nani? Ndio swali nataka kutembea nalo ndani ya mada hii. Dhehebu la kwanza lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Eden tarehe 7 mwezi wa kwanza wa uumbaji, mwaka wa kwanza wa uumbaji. Ushahidi Mwanzo 2 sura ya kwanza hadi ya 3. Ni kweli Mungu alianza kanisa lake? Ndio. Ushahidi soma hapo baba. Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya 7. Ati siku ya ngapi? Ya 7. Siku ya ngapi? Ya 7. Kwa hivyo juma la kwanza la uumbaji siku ya 7. Ya 7. Ikawaje? Inasema Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Twende mwezi wa kwanza akastarehe siku ya 7. Mungu akastarehe siku ya 7, sio siku ya kwanza au ya 3. Ya 7. Very specific, twende. Akaja kufanya kazi yake yote aliyofanya. Alafu Mungu akaibarikia siku ya 7. Hukume si siku tena. Imeingia ni mibaraka. Mibaraka. Kwa hivyo hiyo siku imekuwa si siku, lakini tena imekuwa ni mibaraka. Mibaraka. Hiyo siku ya 7 ndio ilibariki. Ilibarikiwa. Nini ingefanyika? Akaitakasa. Atakafanyaje? Akaitakasa. Hiyo si siku kama siku zingine Monday na Tuesday. Hii siku hapana. Na kumbe uwezi kichagulia. Mungu ameshachagua ya 7, uwezi chagua. Watu wa Sunday wachee kutisha watu, atimeza chagua siku yoyote na bado ni si uchague basi uende Thursday. Ama Wednesday. Mungu alichagua ya 7, Shetani akachagua 2. Ya kwanza ya juma na Ijumaa. Sasa wewe kama ni kijume, utaki ya Mungu, chagua Tuesday aina hutu. Bila Mungu. Ama Wednesday. Chagua Tuesday, Wednesday, hizo hazina watu. Yeye huyu enyewe huyu si mtu wa siku. Hebu anaenda Thursday bwana. Huyu ni kijume. Huyu hayi mtu si mtu wa siku. Ni zaidi ya Shetani. Ndio wanatisha watu, tunajua sababu ni kijume na watu wa siku. Kabisa. Na wewe ni mtu wa nini? Kama wewe si wa siku, usiwatani na Sunday. Na anaenda siku fulani. Maana vile wanatisha watu. Wewe si wa siku, sawa? Wachana Sunday. Mbona Sunday tu? Kubali ya Mungu ya 7 ama Ijumaa. Kumbe si siku. Hiyo ndio kanisa lake likaanzishwa pale.
akaitakasa, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo hey, Mungu alisarehe. Adamu aliumbwa siku ya ngapi? Ya sita. Kwa hivyo walipoumbwa siku ya sita, siku ya saba wanapatana nini? Sabato. Oh, hiyo inaingiana vizuri na Marko 2:27. Safi. Hey, kumbe Adamu aliumbwa siku ya sita. Yeye aliumbwa hata kabla ya sabato. Safi. Sabato ilimfaa. Ilimpata. Mtuwele ya semaje mali. Ina sema. Tuwele baba. Mariko mbili kuhishi na saba. Tunda bae. Anawaambia. Yesu mwenyewe wakua katika dunia. Anawaambia wale mafarisayo hivi. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya? Mwanadamu. Wala? Si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Oh. Sabato haikutangulia mwanadamu. Hii ni pita nijaribu kusema paa. Hii ni kusema ni mwanadamu anazaliwa bila nguo, kweli ama uongo? Kweli. Na leo si tuko na nguo? Kabisa. Sasa gani ilitengenezwa kwa ajili ya mwingine, ni mwanadamu ama ni nguo? Ni nguo. Simple. Ni hivyo. Usijangae na mchungaji ati Mungu Yesu alifuta sabato. Sabato ilifanyika. Ujaelewa, uja shule. Hii, sabato ilifanyika ili mwanadamu aitumie. Yani leo ukienda porini. Hii. Ukatembea tembea, ukaokota simu. Hii. Ujue madamu yamepita wapi? Hii. Alipita hapo. Hii. Akaangusha nini? Simu. Maana wanyama watumii nini? Hawatumii simu. Wanyama watumii simu. Simu itangeneza kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu. Mwanadamu alikuwepo kabla ya simu. Ya simu. Kwa hiyo matumizi ya simu ni kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu. Hivyo hivyo. Ya sabi wapa mikufundisha hivyo. Siangefunga kanisa. Kabisa. Lakini kwa sababu tayari kufunga kanisa wewe ni stoko, lazima kuambie Yesu alipinga sabato. Andiko hiyo mali. Hakuna kitu kama hiyo. Ndio ni poroje tu za wachungaji wa mshahara. Kwa hivyo Mungu akaanzisha kanisa lake. Maana sabato ni yake. Sijui kama kwa Kiingereza. Kiingereza. Lazima hiyo ndio. Kumbe hii siku. Nilikuwa nafikiria ni siku. Kumbe si siku. Kumbe ilibarikiwa itakatwa kwa pale naona kwa mitandao bana. Huko Masai Mara. Kumewaka. Kwa nini? March pale kama kwa. Kwa march bana pale kashanga. Nime taibu kwa angalia kwa bibilia itachungulia. Unashangaa. Yoni. Ili wa hili pia ni sidige gani. Sidige ama ni gani? Nikajua kumbe ukweli huko hapo. Si ye sidige ya mamali mape makampuri. Kuna wacha hiyo. Hiyo watana nayo. Kuna kitu kama hili vituko. Mbe sidige ya majengo kubwa kubwa. Hiyo watana nayo. Napiga hatua. Kabisa. Ati baada ya kanisa la Mungu limesha jengwa pale tu kweli. Njia kweli na uzima. Na uzima. Kanisa la ibada ya siku ya jua. Yani Sunday worship likaanzisha mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 1921 baada ya Kristo na Constantino Max wa kwanza akishirikiana na Silvesta. Hii kabisa. Kwani naitwa ajili kanisa Sunday naitwa ajili. Ati kanisa hili julikanalo kama Roma wala wa Kirumi na watu wote likaanzishwa na viongozi waliokuwa katika utawala wa Rumi, yani Roman Empire. Hii kabisa. Kisha watu kanisa Katoliki ndio la kwanza ushahidi. Na hilo ni la pili, si la kwanza. Hili ni la pili kutoka katika ukweli. Kabisa. La pili. Katoliki ndio hii. Enda katika hata Google nani alianzisha Katoliki watakuletea. Constantino Max wa kwanza. Kumbe jina mwanzilisha ambaye ni mwanadamu. Si Mungu. Na chochote ambacho na mwanadamu ni ibilisi. Ibilisi hakuji kama ibilisi, anapitia wanadamu. Wanadamu wanaanzisha makao yao, wanaanzisha ibada yao. Ndio hiyo sasa. Hapo ndio shetani amekalia. Hiyo ndio kiti ya shetani amekalia Vatican. Kabisa. Yana tuweza kuangalia sehemu hiyo kwa undani. Sasa sikia. Kwa sababu wanaabudu Mungu jua, ndio maana vifaa vyao vya mikate, ishara yao. Ishara zote hizo. Zote alama ya Mungu wao jua.
Ezekieli aliwaona watu kama nane pale 16. Nane 16 Ezekieli aliona watu wakiacha ibada ya Mungu wakaamua kuabudu Mungu jua. Wakageukia sabato na kwenda siku ya kwanza ya juma. Tukabari? Kanileta mpaka uwe wa ndani wa nyumba ya Bwana. Alafu natazama mlangoni pale karu la Bwana. Twende. Hati ya ukumbi na madhabahu. Safi. Walikuwa watu kama 25. Haikuanza na watu wengi vile leo kato ilikuwa kwa 2.2 billion. Walianza na wengi. Ilianza takribani watu 25. Ilienda na liko. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Wakatoka 70 day wakalipa kisogo Saturday. Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Na waabudu jua. Kwenye jua linatokea likichomoza na hiyo ibada mpaka Kisii. Wale ambao wanajua Kisii mila zao kuna watu wanavuta mpaka jua. Hiyo ibada mpaka wa leo ipo. Ilianzishwa na watu 25 takribani. Walikuwa wanavuta Mungu jua. Kwa hiyo kipindi hiyo ni kanisa Katoliki. Usiende Sunday ukifikiria wewe uabudu unaabudu Mungu. Mwenye Sunday anajulikana. Huyo ndio Bwana wa Sunday huyo. Anajulikana. Mheshimiwa anajulikana. Mzee mwenye kuheshimiwa. Mzee mwenye kuheshimiwa na miwani pale. Na kama kitani. Shida mbona wanangi andiko pale? Kwa sababu wanaabudu Mungu jua ndio hata ibada yenyewe inakuwa mtihani. Sikia ibada hii. Sawa. Sikia ibada hii. Sikia ibada hii. Sikia. Wachana na sauti. Nchi ya Kenya hiyo wakati walikuwa wanakaribisha kwenye Sunday baba yao mtakatifu na nyimbo za waleo ndio hiyo sasa ya wameibia waleo nyimbo za hiyo ni kanisa hili sikia siweke pale Tunakushukuru wewe Bwana Mungu wetu. Wanafanya practice kwa ba. Wakikunywa pale kidogo kidogo. Yaani sauti ikipauka naongeza kidogo. Maana sijui. Ni Wakatoliki wanaruhusiwa hii maneno. Si uongo. Kitabu chao kabla hajaenda katika kati kisingi. Biblia yao inasemaje kwenye kitabu cha Sira sura ya 31 mstari wa 27. Wanakubaliwa ama hawakubaliwi. Tunawaekelea ama tuwaekelei. Twende. Wao pombe ni wali. Ninasema. Sira 31 27. Inasemaje? Pombe ni kama uhai kwa mtu. Wanasema pombe ni kama uhai kwa mtu. Kwa mtu. Ukikunywa kwa kiasi. Alafu inasema maisha yafaa nini bila pombe? Wale biawa. Ni kitabu ya Katoliki. Nasikia nasema ukunywa kiasi ukinyoa. Yaani si kitabu tu, ni Biblia ya Katoliki iliyoongeza vitabu saba. Makabayo, Yuditi, Ebaruku na Esi hizo zote. Katoliki nayo. Sasa hii nayo lazima kila padri atumie kuendesha ibada ama watoto wa misa. Sikia wanasema. Inasema je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara? Wanauliza swali maana ni kati kisimu ya maswali na majibu. Inasema si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara. Kwa hivyo wanakubali. Wale biao. Hakuna mbingu rafiki, hakuna mbingu. Kwa namna hii hakuna mbingu. Hakuna. Sikia hapa. Kama sanamu. Huko niliona siku ya Pasaka watu wanabeba misala. Misalaba. Bwana hujaenda Ufilipino. Enda Ufilipino. Pale ndio Ufilipino ndio chimbuko ni kama kitovu cha Katoliki. Kabisa. Sikia siku ya Pasaka. Ona siku ya Pasaka. Achilie. Angalia siku ya Pasaka. Vitume pale. Angalia brothers. Siku ya Pasaka Ufilipino. Angalia wachonga sanamu ati Yesu.
ya waliona Yesu wa mbao, plastic na chuma. Huyo Yesu mufu mkuu. Hata harufu hatuna. Siku ya Pasaka angalia bila anatembeza Yesu wao. Yesu anasikia pembe zikiniti. Yesu balaa. Yaani huko mlipokuwa mnaona watu wakianza na misalaba hapo kwa wakitembea tembea. Ufilipino ni hivi. Ufilipino na Vatican. Mwendo wa polepole ba. Taratibu. Brother, so hiyo sanamu nakwambia ni nzito. Watu wamebeba taratibu. Jasho tu ndio wanafuta polepole. Wakiendelea kutembea. Na shetani akiongoza tu polepole. Ati fumbo la kwanza, fumbo la pili. Wanaenda paka fumbo la 13. Nashangaa walisoma watu. Kamata hiyo sikia. Hai. Biblia inasemaje? Amri ya pili. Kwende. Kutoka mbili. Mstari wa 4. Inasemaje? Kwende. Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni. Wala mfano wa kitu chochote kilicho wapi? Mbinguni. Aha. Usivisujudie wala kuviabudu. Usivisujudie wala kuviabudu. Inamaliza ikisema hivi. Inamalizia ikisema, anasema wala kuvitumikia. Wala kuvitumikia kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni mimi Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo hawa wanatumikia sana sanamu. Ndio anasema, sisi huwa tuabudu sanamu. Amuabudu na inafanya nini kwa shingo yetu? Ama mmeibeba kwa nini? Kwa nini mmechonga? Sisi hatuabudu sanamu na kwa shingo hutaki kimto. Umekomba ratala. Ndio sadi. Sasa sikia Zaburi anasemaje? 115 mstari wa 4. Tujue ni sanamu. Ni vizuri watu wajue. Kwani sanamu inakaaje? Hebu tuulize. Sanamu inakaaje? Biblia Zaburi 115 mstari wa 4. Anasema sanamu zao ni fedha na dhahabu. Na hii ukiona imechongwa na fedha na dhahabu, twende. Kazi ya mikono ya wanadamu. Ha, hii imetengenezwa na wanadamu. Mungu hajatengeneza hiyo. Ya vinywa. Kuna mdomo lakini hasemi hata usajili jambo kitabaki tu hapo. Kwa hiyo ya mdomo iweze kuondolea macho niweze kukusaidia. Mdomo hakuna kitu, kumbe ni sanamu. Twende. Sina macho lakini hazioni. My friend, hata ikiangushwa iweze sema mimi niliona mkiniangusha tu. Haiwezi. Sina masikio lakini hazisikii. Hiyo zina pua lakini hazisikii harufu. Hata uipeleke kwa choo itasema hata upigie ugali na manangu balaa. Kuna wewe baba. Inamaliza ikisema mikono lakini hazishiki. Ndio ukijaribu kuisalimia wewe unafanya kazi kuli. Mikono lakini hazitembei. Ndio maana imegogomelewa hapa inabebwa. Ina vidume baba. Wakiacha hapo itabaki hapo mpaka iishie hapo. Siku itatembea. Hata ile ambayo iko katika shingo yako. Akini Yesu ama Maria, hiyo ni sanamu. Kama si sanamu, niweka hapo, wafie, wewe nifuate. Mimi naenda church. Tuone kama itakufuata ama inaweza kuokoa. Kumbe ni sanamu? Ni sanamu. Za mataifa. Si watu wa Mungu. Kwa hiyo warudi ni watu wa mataifa. Kabisa. Kuna mtu wa Mungu pale. Kulingana na statement hii, wanaabudu sanamu. Haya. Tukitoka Katoliki kanisa la pili duniani la uongo la shetani, tunaingia ilipofika mwaka wa 589 AC. Sita gapi kauta Buda. Akabuni kanisa la Buda. Buda si. Hilo linapatikana nchi ya Japan. Buda si. Akasema sisi mambo ya Mungu hatuna taarifa. Kwa wanabudu mambo ya Buda si. Ilianza mwaka gani? 589. Ilianzishwa na mwanadamu, si Mungu. Misa la pili na kanisa la tatu ndio hilo. Mwanadamu ati 622 AD Muhammad akaanzisha dini ya Uislamu. Ushahidi kitabu kile cha Qur'ani. Hizi ni kupata ushahidi. Safi. Ni kweli Mungu ndiye alianzisha hii dini ama ni Muhammad? Waangalie. Sikia kitabu cha Qur'ani sura ile ya 12 inaitwa sura ya Yusuf. 12 mstari wa 19, sikiliza Qur'ani inasemaje. Twende. 12:19 Qur'ani. Tanbi yake inasema. Unaona? Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 1000. 1400. Unaona slave trade.
ilikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyo kuja leo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufesimu dini imekuja mwaka wa 622 4000 years haikuwa na shetani ndiye driver pale atakosa makanisa yote ina madhehebu yote inaanza na mwanadamu nyuma yake ni ibilisi hii kabisa. Ilipofika mwaka wa 1054 Eastern Orthodox ikaanzisha huko Istanbul Uturuki. Mwanadamu huyo akaanzisha Orthodox 1517 AD kanisa la Lutheran Church likaanzishwa na wafasi wa Martin Luther huko Ujerumani. Martin Luther ndiye alikuwa Protestant wa kwanza 1505. Akaandika 95 theses kupinga Katoliki. Basi matokeo yake wafasi wakaona huyu ametuokoa sana, kwa hivyo tuanzishe kanisa. Si Mungu alianzisha Lutheran Church bali ni Luther. Ni wafuasi wa Martin Luther. Hatua ya pili, alipofika mwaka 1334 AD King Henry wa Uingereza akaanzisha kanisa la Anglican Church. Na ilipofika Kenya ilikaitwa Church of the Province Kenya CPA. Lakini ilipofika mwaka 2000 ikabadilishwa jina la Anglican. Huyu alikuwa mfalme King Henry, akaoa mwanamke zaidi ya mmoja. Wakatoliki wakamfukuza, akasema kwa nini unaanza peke yake, hata pia mimi naanzisha yangu. Akaanzisha, saa hii imeshika mizizi 2010 akasimama kule England, ikasema ikatangazwa, sisi kama kanisa la Anglican tumekubali ndoa za jinsia moja. Na hiyo ishapitishwa. Anglican wanaunganisha wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, hawana shida. Ilitangazwa kwa vyombo vya habari, maana makao makuu ni England, Uingereza. Basi makao makuu ilipitisha kama vile makao makuu ya kanisa Katoliki ikiwa pale Vatican. Popo alipitisha, hata sisi tuko nyuma ya Anglican, alipitisha 2020. Tunataka ndoa za jinsia moja, na bado unaamka asubuhi na church. Inashangaa na watu. Acha tuendelee. Ati mwaka 1560 AD John Knox akaanza kanisa la Presbyterian. Ilipofika mwaka 1581 AD George Brown akaanzisha kanisa la Congregational. Naona waandishi hao wanadamu si Mungu. Aina ya sprinkle kabisa amobatizi ubatizo wa kwenda kuzamisha nyama maji, akapinga akatoka, ikaitwa Baptist Church. Lakini baada ya kamata hizo ndio Jumapili ya wakati bado ni Thomas Champagne, si mwanadamu, si Mungu anahusika kabisa. 1652 AD George Fox akaanzisha kanisa la marafiki Friends Church. Friends Church hiyo ni wale pekee yake. Eh, kabisa. Hii ndio Waluya. Huyo mtoto ameingia. Ukiingia kanisa lote la Friends Church. Penye utaliona jua kuna Waluya hapo. Na kanisa la Mungu si la kabila moja. Mungu ana kanisa la kabila moja. Kabila zote. Na inapatikana Kenya tu peke yake. Kanisa la Mungu liko dunia mzima. Mzima. Kabisa. Hiyo watu wa Friends Church. Ilipofika mwaka 1702 AD John Wesley akaanzisha kanisa la mipango ya Methodist Church. Mpango amejaa huko kwa kweli. Pili imejenga mashule university. Hii inaendelea kanisa la kabila moja pia. Mpango Methodist hii ni wakamba. Sikia 1825 AD Jonathan M. Charles Chancy wakaanzisha kanisa linaloitwa Unitarianism. 1827 AD Joseph Smith Jr. akaanzisha kanisa la Mormon. Wazungu kutoka England, hata leo nimeona wakipita hapo, wanatembea mzungu wa Afrika wako na shati ya white, longi
Dr. Gray na wako na badge imeandikwa Elder Saul and Saul. Na mtoto ni elder. Baba katoto bwana ni kama mwanaume. Eh. Elder. Mzee. Mwenye Joseph Smith. Eh. Wako na Biblia yao ina vitabu 14 tu peke yake. Na kwenye Biblia anasema hata Yesu alienda Amerika akahubiri kwa lugha ya Kiniga. Ya sadia. Ya sadia. Ya. Joseph Smith kanisa watu wa Mormon. Anashinda imani ilitoka. Naona. Imani hizi za ajabu ajabu. Wamekataa ukweli. Tena wanabatiza kwa nia. Wanataka kubatizwa. Haya, nani aliyekufa kwa familia yenu? Fulani au alikufa babu yako ama ni wao? Nakubatiza kwa hiyo jina sasa. Mbatizo nakwenda kwa jina la mtu aliyekufa. Mormon Church. Imeanzishwa na mwanadamu, si Mungu. Mwanadamu, si Mungu. Shetani ndio driver. I think that one ADJ in Dubai at Amuri Kanisa La Bethlehem Flymon. China only. 1842 AD. Edward Evening at Amuri Kanisa La New Apostolic Church. Uganda limitia fora sana ukienda katika India Kampala. Toka Busia Boda. 10 kilometers at New Apostolic. 10 kilometers, New Apostolic. 10 kilometers, walipanda hiyo makanisa. Kenya pia hiko ni apostoli ni Edward Ibn si Mungu hii huwa ni mwanadamu shetani driver pale 1843 AD Thomas Soleil akabuni kanisa la Free Church hiyo ipo 1866 Mary Edna Becker akafanyaje wakaandisha kanisa la Christ Science. Hawaamini Biblia ukienda kanisa hili usiende na Biblia they believe in science evolution how sikia 1872 AD Charles Pezzi Rosella akabuni Yehova Witness yani mashahidi wa Yehova 1878 William Booth na mke wake alikuwa anaitwa Catherine Booth akabuni kanisa la Salvation Army kuanzia hapa mashahidi wa Yehova hata wao wanafanya mara moja Pasaka ni mwezi wa 4 tarehe 14 wamefanya wanatembea makundi mawili mawili au watatu watatu wawili wawili wakigawa makaratasi majarida tusome tuombe wanaambia watu bwana sisi tunajua mbinguni ishaja twende mbinguni wewe angalia tu kwenye unakaa nyumba mzuri mzuri huyo mtu atakufa wewe utamiliki hiyo nyumba hizo akili hakuna kwenda mbinguni mbinguni kushaja mashahidi wa Yehova wanafundisha hivyo wako na Biblia yao inaitwa New World Translation Bible yani tafsiri ya ulimwengu mpya hiyo Biblia haina mafungu 37. Ukitaka kujua ibieni wa mashahidi wa Yehova, nenda kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hakuna walitoa hicho kisa cha Yesu na yule mwanamke mwasharati. Hiyo wanasema hakuna wamekataa. Ati Yesu hawezi akakataa amri zake, hawezi. Kwa hivyo hiyo kisa hakuna. Ukitaka kujua Biblia na mashahidi. Pia Pasaka yao wanatumia damu ya watu, mashahidi wa Yehova. Si damu ya kizabibu ama soda. Na uwezi tumia Pasaka kama wewe hujaingia pale ndani ya miaka 20, hujashiriki pale, si watu wote wanashiriki. Na inashiriki tena usiku kizakiza. Uwezi kuwa kiongozi kama hujatoa kafara, uwezi. Lazima ukiwa mzee wa kanisa ama kiongozi. Lazima aidha mke wako ama mtoto ama watu wa familia yako uwe mmoja utoe sacrifice. Yo salvation agadie mashazi ya takriki gripu masoniki akaanzisha hilo kanisa. Ndio maana katika Pasaka yao wanaendelea kutoa damu, wanatumia damu ya wanadamu. Kwa hivyo hilo sio kanisa. Hatua ya pili, kuna hawa ni ya Wakamba na wa Salvation Army. Mwanzilishi alianzisha 1878, alikuwa mwanajeshi kule Uturuki. Alafu
akastaafu akaenda nchi ya Uganda hapo mwaka wa 1878 alipokuwa pale Uganda. Basi akakaa, matokeo yake ilipofika 1978, hili kilifanyika, Idi Amin alikuwa kwa utawala, akashangaa ni kanisa ama kuna endaje? Kwa nini Idi Amin alishangaa? Idi Amin dada kwanza aliwaangalia pilot uniform, kuna endaje hapo? Kidogo kidogo ati hawana pasta, ati hawana mzee wa kanisa, kwani kuna nini? Aya, wanakuwa na sergeant, koplo, lieutenant, komando. Mambo ya awana, mambo ya mchungaji, hakuna mzee wa kanisa, hakuna. Ya komando, ndiyo kuna fasaba. Awa, siyo, wanakuwa mpaka na machete. Sasa, ukiona huyu ana machete tatu, hii, wanaweza kuwa komando, na huyu ama koplo. Kwa kuwa sergeant. Ama lieutenant. Yangu, kanisa la jagwa jagwa. Kwa kamba na wali. Kuna kabila ingine hapo ndani. Kupata mkikuyu, labda wepe presion. Kuna kabila ingine. Hakuna. Sasa hili ya mini akapike kanisa hili marafuku inchi ya Uganda kuambia 24 hours. Sitaki kuwaona inchi yangu. Naeza geunda serikali. Wakahamia Western. Waluya wote. Wakaingia. Sehemu za Kakamega. Busia hiko, si waluya wote, Busia sehemu za Western kule Busia kuna, lakini Kakamega sijui sinyaliwa, yani hapo, hata wenye wako hapa, kwa hii kenta salivesho yami niko hapa, muulizo natoka wapi kauti gani, Kakamega. Wete kupambia natoka kauti hiki, kaka, hiyo ndio kitovu, na wakamba, ni wako kwa hii kanisa. Sasa sikia, sikia. Naona masaji. Hatiyo ni ibada sasa. Kira kima pizi minawana watu wako. Hivi ni wanafanya. Hatiyo ni ibada. Munga kira maana. Na makijiwa bebeo unapatisa kwa ya. Na kuengia hivi. Kona ruka kumetatisa. Hei, mama kari ya safari rai. Kamati. Hei. Sasa. Bebe. Hei. Anawek. Anawek kubatibe. Ay, toka huko njiyo. Ha? Ah! Ome batizo. Hende ubatiye chesta ubatizo. Kari ya uchawu. Kari ya katatangisho ya. Sasa sikia. Mungu anaonaje hawa watu. Jeremiah. Hei. Kina moja. Nitasema nione bendera hata lini? Kwa hivyo Mungu hataki kuona nini? Hataki kuona bendera. Ati Mungu hataki kufanya nini? Hataki kuona bendera. Na hii SDA hapa wanakuwa na nini? Na bendera. Na Mungu hataki kuona nini? Hataki kuona bendera. Teremka. Nitasema nione bendera hata lini? Ehe. Na kusikia sauti ya tarubeta. Na SDA zinakuwa na nini? Na tarubeta bado. Bala afale. Kwa hiyo Mungu hataki bendera, hataki tarumbeta. Hataki tarumbeta. Ani hataki bendi. Hii, anaona watu ni chizi bwana. Kwa hivyo, kuna vitu vitu nimepata. Mungu hataki. Na hii kwa wapi? Esi, atikide na upiyo kwa dhali upiyo. Suwende ukae kwangu kama unaona hii na kuhutu. Nenda uone ODM taarifa huu. Hata kibaki ya mefufu. Nenda usikie taarifa. Wabia mabia baki. Sikia. Selemita naniko. Ni nazidi kusema unajua ukiona huyu ni mkisiwa wa msabato hapo ukiona huyu kabisa tunamuuma kweli kweli acha niende hata naweza kuwa mzee wa kanisa si jambo muhimu sikia twende na sema eh kwa maana watu wangu ni wapumbavu ati kwa maana watu wangu ni wapumbavu kama kanisa lako liko na pendera na pendi ngoa hiyo ngoa hiyo karatasi ngoja ungoe ungoe. Na hata si, yani uchome, maana ukimua, itakini tutunue hivyo. Kabisa. Sasa, choma zote. Heta utunue zote uchome. Na ufungi hapu zote za simu. Zote, tukose. Sema, Mungu amekubali. Maana tusome, atuone mahali amekataza. Lakini hata toa kwa kutu. Lakini kwa hii, amesema ataki bendera. Ama sauti za tarubeta. Hizi. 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 Hiz
leo kuna bendera ya AY ya Pathfinder ya Adventurer. Unaingia kanisa nafikiria umeenda kwa gamba na siku ya kukagua gwaride ya polisipo. Na jump rings na wakiba mazika kama ya. Unashanga. Mafilimbi. Watu simameni wima. Esikie. Kwa mesimama wima. Ati. Yehovewa ye mashahidi wa Yesu. Chama kizuri. Tena chama. Nani kanisa chama. Na nani ya kanisa. Kidogo kidogo. Hemu. Tena hemu mungu. Kanisa. Imetoka wapi. Wimbo uliimba kusifu mashujaa wa nchi ya Kenya. Waliwepata ukombozi. Wakimshukuru Mungu. Umetoka, umetoka wapi kwa imani ya Yesu. Imeingia ndani ya kanisa. Na mabaragumu. Na mayunifo. Kumbe SDA ukweli wameacha. Kabisa. Wameacha ukweli hii SDA wanaitwa nominal. Lazima watu waitwe Biblia kitabu cha Alex inasema lazima watu waitwe kutoka nominal advent na fallen churches wakuja wapi? Warembo na masalio. Wamesalia na nini? Ukweli, njia na uzima. Ndio kweli. Unaweza kuwa na ukweli ukiwa na bendera pale. Hivi. Kuna wanafunzi walifanya hivi tu hakuna. Tumejengwa wapi? Katika msingi wa mitume na manabii. Hiyo ni Efeso 2 mstari. Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Hakuna Yesu alibeba mabendera na mafuna pia na yaji hizi mama tarumbeta ama wanafunzi man na uniform. Kuna kitu kama kuna. Hiyo na ya kitabu kinaitwa cha inaitwa at welfare. Ya ukurasa wa 287 anasema do not imitate salvation with salvation amid na uniform. Sabato wanaambiwa wacheni na hiyo mailipo, wacheni na tarumbeta, wacheni na mabendera, wacheni nao. Hiyo wamefumba macho, wamekataa. Watabaki wakimachi. Tena wao wanavaa zile fupi fupi. Na kuambia mbingu wataionea viu sasa. Lazima watoke. Kabisa. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Baki hapo shauri yako. Siku cha ujumbe. Tunaendelea. Tunaendelea. Bado tujaanza. Hata sijafika nusu. Bado, bado. Bado. Sikia. At 1902 African Island Church ikaanzishwa. AIC. Ikapata bara la Afrika vile vile ikaja, ikapata vile vile Moi akiwa katika uongozi. Moi akaisambaza kwa wakale nchini wote, ikawa ni kanisa la wakale. Ndio naona hii area yote ya Waganda hakuna AIC. Kwani hakuna wakale huko? Kama kungekuwa na wakale ungepata AIC. Na mahali penye utaiona ujue wakale wako wapi. Wamejaa. AIC. Naona 1914 AD, Assembly of God, ikaanzishwa AG. Alafu, baada ya Waafrika kuona leo, wazungu wanaanzisha makanisa. Na wakaanza. Wasiachwe nyuma. Sema, asisi atabaki nyuma. Lazima tuanzishe hata yetu ya Kiafrika. Tafuta ile kupata ya wazungu tu hapana. Tufanyeje sasa? Ilipofika 1929 AD, proja akainuka. Yeye mwenyewe akajiita nabii. Kena njui, kutoka mlima Kenya, akabuni kanisa la Mokorino. Mokorino. Kabisa. Kena njui. Mungu ajaanzisha Mokorino. Uyo ni mwana. Haya. Huyo nabii wa uongo aliyeanzisha kanisa la Mokorino. Mungu hakuanzisha. 1933 AD, William Marion Branham. Akabuni kanisa la Branham Church. Hawa tena ndio balaa. Hawa wanaamini kwamba Eve alilala na nyoka ya kazaa Kain. Hawaamini ni watu mtoto wa Adam, hawasema hao. Yaani wana maneno. Wana maneno. Mengi kabisa. Sasa kwenda katika historia hiyo. Sikia. Turudi tuulize hii mikora inasemaje? Kulingana. Tunaenda taratibu. Tunakupa mpaka na ushahidi. Je, Akorino ni kanisa la Mungu? Achilie. Achilie.
kufungwa kama madhehebu mengine nchini, ila wanapokutana kwa budu wao huimba na kuimba na wasawa kufanya sala unapowadia. Bila shaka utamaka iwapo wewe sio mmoja wao. Karibu katika ulimwengu wa kanisa lako. Sasa tuanzie hapo. Pia sasa. Nehemia 2:21 tunaanzia pale. Ndio ni Sabasaba kwenye kaunti ya Murang'a. Ehe. Tunapata kiongozi wa dhehebu hili yakiandaa mahala hapa. Aha. Ambapo siku iliyopata tumika kama kanisa. Aha. Wani wanaamini kanisa sio jengo ila ni kongamano la waumini kwa lengo la kusifu. Hapo wako sawa. Kulingana na kasisi mkuu Joseph Kamande. Anasemaje? Kutakasa eneo hili na wanaamini maji haya ni matakatifu na yanaosha dhambi. Ajabu. Ile yote yanaingia hapa sio ile mazingira ya Mungu. Joseph Kamanda anasema ukishanyunyiziwa hiyo maji madhambi yote yanaondoka. Kwa hivyo si lazima uombe msamaha Yesu, mimi ni mwasherati nisamee dhambi zangu. Ah, wanakuambia hiyo unafanya kule. Sisi tulikuwa na maji specific jua kutoa mbinguni. Ukikunyizia hiyo maji dhambi zina hiyo maji natakasa. Na ujua hajasoma andiko. Hata tumusomea andiko. Maji inaweza katakasa dhambi, inaweza kufuta dhambi. Nehemia 2:21 twende baba. 22 inasema. Inasemaje? Maana utapojiosha kwa magadi. Mungu wa mbinguni anasema hata uchukue magadi ukisukue ukisugue. Aha. Na kujipatia sabuni nyingi. Uchukue Imperial, Lexona, uchukue kila aina ya sabuni, Omo, Geisha na kadhalika ukisugue. Lakini wavu wako huko umeandikwa mbele zangu asema Bwana Mungu. Maovu hayafuti kupitia maji. Dhambi haita mtu atakaswe kupitia maji. 17:17 Yohana. Watakase katika ile kweli. Watakase katika ile kweli. Neno lako ndio kweli. Si maji. Bwana. Wakorino mnaenda jianamu. Kabisa. Wakorino wanaenda maana wamekataa kutubu dhambi za. Na kutoa viatu vya wanatoa. Unaenda usiruke mbele ya drum, tunakwenda kwa nguvu kabisa. Kwa hivyo hapo tumeona maji tayari. Hiyo ni ibada kinyume na Biblia. Sasa ajilia twende. Tunaamini hiyo sana. Wanaamini hiyo sana. Kama taifa Yesu. Hawa ni wanaume. Wanaume. Wanafanya ibada, si ndio? Kabisa. Ukizuni kuuliza Biblia, kwani unaendaje hapo? Mimi sina kilemba. Huyu yako na kilemba. Itawezekanaje tunapoku Mungu mmoja? Wa Korintho wa kwanza sura ni ile ya 11 mstari wa 4 inasema kila mwanaume asalipo, mwanaume anaposali au anapohutubu ama anapohubiri, vile anahubiri hata kuimba ni mahubiri, ni mahubiri. Twende. Naye amefunikwa kichwa chake. Aha. Anaibisha kichwa chake. Maana kile cha mwanaume ni kiri? Ni Kristo. Kwa hivyo anaibisha nani? Kristo. Sasa wanaomba nani kama Kristo mkataa, wanaomba nani? Ezekieli. Bwana. 21:26. Tuvae kilemba ama tuvute. 21:26 inasema. Inasemaje? Bwana Mungu asema hivi. Aje. Kiondoe kilemba. Ati kiondoe kilemba, si ufunge. Kiondoe kilemba. Wana Wakorino wakifika hapo wanavalia nuani za mbao. Mungu alijua Wakorino watakuwa dunia. Ama Biblia yao haina ile fungu. Labda waliona wakisoma hapo wanashikwa na corona, sije. Labda wanaenda shikana kapigwa na corona, sije. Haya, kumbe wao watafuta maandiko ya kuwafeva. Kabisa. Hawataka maandiko yote. Oh. Hai, achilia pili ya tu. Ngoja kidogo.
Sasa, unajua kiremba ilikuwepo zamani. Ndio kabisa. Na kama ilikuwepo, haipo nazaliwa na watu wote. Nani walikuwa wanavaliwa? Hii na inapaswa kuvaliwa wapi? Walawi 16 mstari ni ule wa 4. Inasemaje? Twende baba. Inasema mstari wa 4. Twende. Inasema ataiva ile kanzu ya kitani. Anaanza na kanzu ya kitani. Twende. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Na atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake. Atafungwa ule mshipi wa kitani. Na kulikuwa na mshipi wa kitani kiunoni. Naye ataiva ile kofia ya kitani. Na atavaa ile kofia nyeupe yani kilemba. Hayo ndio mavazi matakatifu. Naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Twende. Kisha atatoa mikononi mwa mkutano wa Israeli nini? Mbuzi waume wawili. Mbuzi waume wawili? Wawili. Hapo ukiona kunaweza kuwa na mbuzi hakuna. Twende. Hii inaendelea kusema hivi. Kwa sadaka ya dhambi. Sawa? Na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo kuna mbuzi wawili na kuna kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa. Ibada ya jangwani. Twende analog. Twende. Na Haruni. Atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi. Kwa hivyo ulikuwa ni uzao wa Haruni makuhani. Sio watu wote. Haruni anatoa ng'ombe. Kwa hivyo kama ni makuhani lazima tuwaone na ng'ombe, mbuzi wawili na kondoo. Na hiyo vipi kishia msalaba? Msalaba. Kwani hiyo sasa hii kileba kisha itaishia hapo? Tusaidie Biblia kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 9 ama 9:4. Twende baba. Sikia. Kitabu cha Methali anasemaje kwenye 9:4-9 anasemaje? Ama 9:4. Sikia. Kilemba ni nini? Vizuri kuelewa. Ile 9. Atakupa neema kwa kilemba kichwani. Ati Mwenyezi Mungu atakupa kilemba. Atakupa neema kwa nini? Kwa kilemba kichwani. Wasi kitamba hakuna. Na neema Yesu ndiye alileta. Neema. Kwa hivyo hawa hawana nani? Hawana Yesu. Wamekataa nani? Yesu. Hapo na vitambaa kwa vichwa tu. Sasa wewe kangana usienda kupiga madramu kwa wapolisi. Yeah. Ama kidogo. Haina tatizo. Mbele ya safari. Utapiga hatua nyingine. 1942 AD. Kanisa la ukweli, the Truth Church, likaanzishwa. Truth Church 1945. 1950 Elia, Elijah Masinde akaanzisha kanisa la Musambwa Waluya peke yake kabisa. Lakini kuna kitu lazima tuangalie. Nimeona kuachilia kuna kitu muhimu sana. Hawa huwa wanapandisha pepo kabisa. Unajua kupandisha, nasikia vile wanapandisha pepo. Wanapandisha aje? Sikia. Wakorino huo na pia imesema asionekane kwako mtu apandishaye nini? Sasa sikia. Hiyo ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Ameweka mazingira asionekane. Wachilia. Andiko gani? Subiri tuangalie hapa kwanza. Baada ya zoezi hili eneo sasa ni salama takatifu. Kila anayeingia ni sharti avue viatu kama ni mwagizo wa Musa wa Biblia ya Mungu wake. Kilichonivutia sana ni bendera hii yenye rangi tatu. Kuvua viatu, kanisa lote naona likivua viatu. Hiyo ni jela. Kabisa. Hiyo ni jela. Mungu hataki watu waende miguu peku peku kwa ibada. Mufii 5:1 sikia. Asi 3 anasemaje? 5:3 anasemaje? Tuone tukiwa katika nyumba ya ibada tuvue viatu ama tusivue. Twende Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri ama sio 5:3 ni 7:1. Itachupa mambo yote kwa ubafaundazi. Sikiliza. Hawa wanabudu Mungu miguu peku peku. Miguu chuma. Twende sasa. Hii Mhubiri basi. 5:5 nasemaje? 5:1.
Hii ni tano moja. Nitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Bwana kwa Mungu. Tunatunzaje mguu? Yeremia 2:25. Inasema zuia mguu wako usikose kiatu. Na huyu ana kiatu. Yeye amekataa kutunza mguu. Yeye amekataa. Jela. Kanisa yote inavua viatu ile jela. Hii soka. Jela. Unawatana na toka sasa hiyo bendera yao sije atua bendera ya kijani na nitaka kujua maana yake hasa ni nini. I'm going to go to the house. Bendera inapeperusha ufalme wa shetani. Kwa nini? Oje, ni nani anayechagua mahala ambapo bendera hiyo itapandishwa? Kwa sababu ya kuruhusu wanzenaba ikiwa imeangalia kirinawa. Lakini saa zingine ukikuta kama mtaalamu hapa mawao. Kwa hivyo wanaabudu mlima Kirinyaga. Kirinyaga. Huko ndio bendera inawekwa ikiwa inaangalia. Kwani Mungu anaabudiwa aje? Yohana Injili sura ya 4 mstari wa 21. Twende baba. Ni Yohana Injili. Eh. Sikiliza. Ni 21. Aha. Ninasema. Twende. Yesu akamwambia yule mwanamke, "Baba, unisadiki sasa inakuja ambayo wamwabudu hamtamwabudu baba katika mlima huu." Kwa hiyo hatufai kuabudu Mungu katika mlima Kirinyaga. Yaani Mount Kenya. Wakulinda msomaji ili andike. Inasema hivi. Eh, lakini saa inakuja ambayo nayo sasa ipo. Kweli. Ambayo waabuduo alisi watamwabudu baba katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Na kweli. Hivyo wamekataa roho na kweli, wameingia katika hadithi, wanaabudu milima na mabendera. Peperusha ufalme wa shetani. Mashangaa, bendera na ufalme wa shetani wapi na wapi? Aona watu kwa kutokosa Biblia. Wanafuata wachilie. Sikia sasa, wewe ni mahali pa pepo. Wanapandishaje pepo? Kama unaangalia kirinyaga. Sasa hiyo pepo imeweza kutembea, ndio watu wanaangalia. Wanasema hii ndio pepo ile ana. Wanafaa wakuwe watu wema. Kama ni kama ile chama ile kinaweza kuona. Baada ya kufanyia haya, sasa ukawa ni wasawa njema bila hapo. Sikia sasa. Pepo inapanda kwa pole ya kanisa la Mungu. Ni hatari sana. Alafu sikia. Pepo inaanza kuongea sasa. Hata watoto. Mmoja mmoja anaonekana mwenye Biblia imani tena. Biblia inakuonyesha ile Biblia uwezo wao wa kuongea kwa ndimi na kuzika siri. Pepo ikishapanda sasa. Ndio ikurudio. Ndio right from the right to the new. Kwa wale right to the new na ikurudina. Kwa wale right to the right. Atia naongea kwa leo. Ni kikuyu. Hiyo sio. Kumbe ni kikuyu. Haya, hiyo lugha nasikia nyuma hapa ipo duniani. Sasa sije. Kumbe pepo imepanda. Pepo imepanda. Achilia, sikia. Pepo ikipanda sasa.
wanapandisha mapepo. No, ngekuma angalini tunawa kulibi suraita. Kwa wadi na ikura bina kiumewa. Pepo zimepanda, kila mtu anaongea sasa. Na ndio wanafaa hivi wanasema wewe Nyambura lazima uoleke na huyu mzee wa 80 years. Roho malaika amesema. Na hivyo ndio uwezi oleka kwa kanda la Apolino kabla hujaotewa. Malaika anakuingia. Lazima hawa waende waote, wakule kideri washipe, waseme na mzee. Naona uko unjua na unaenda na waru na supu. Nataka kutuachie kale kale kasichana. Hapo nikaa. Kesho nitaenda kanisa sikio. Ye. Wewe lazima uoleke na fulani. Na hivyo ndio inakuwa. Hatari, sikia. Elijah akaanza kanisa la Waluya, Musambua. Musambua maana yake mapepo. Mapepo. Musambua. Waluya mmenielewa? Musambwa mapepo. Mapepo kabisa. Yaani mzimu. Hii mzimu. Yaani akaanzisha kanisa la mizimu. La mizimu mapepo. Hawa Waluya na wa kutoka Sinyali na kuambia uchawi yenye wako nayo. Hapo ndio maana itulana. We hapa. Hatari sana. Mimi ni Mluya. Nawajua hapa. Kutoka Sinyali kaunti la Sinyali hapo ndio kuna chimbuko la Elijah. Hii Masinde. Alianza kanisa la mapepo mizimu. Hiyo kanisa ni hatari sana. Hiyo kanisa ni hatari sana. Alafu ilipofika 1952 Papa John Mbeto akabuni kanisa la Legio Maria. Maria. Hii mapepo wengi ya. Legio Maria. Maria. Mapepo mengi ya Maria. Sinakumbuka Maria alitolewa pepo ngapi? 7. Mapepo mengi ya Maria. Yaani mtu anaweza kaanza hili ni kanisa la mapepo ya Maria. Mahali kwa Maria. Haya. Inafika 1953 AD. Demaski Zakaria akabuni kanisa la Full Gospel. Hizi zingine ni quota. Na shida hazijaija hapa ni yale. Kama hizi zingine zinakuwa na quota gospel. Hii ndio full. Na hakuna ukweli by the way na ni full. Kwa mwanadamu ameanzisha. Jumapili wako pale ati full gospel. Na wamekataa imani Mungu na wanaitwa full gospel. Wacha tuone Lejo Maria kunaendelea. Lejo Maria ati mapepo ya Maria. Hebu tuone kama kuna mapepo hapa. Ni dhehebu ambalo chimbuko lake ni kaunti ya Migori. Ni dhehebu ambalo linapata sifa si eneo hili pekee bali eneo zima la Afrika Mashariki. Mapepo haya siweki nchini Kenya. Wakazi wenyewe wanaona sasa wengi wanashindwa kuelewa au kutufanya nini ndani ya msingi wa dunia. Na sasa kwa mara ya kwanza tutakufungulia pazia na kukutana ana kwa ana na viongozi. Shiriko mbubu tata Mbubu na Lejo Maria. Mapepo ya Lejo Maria. Mapepo ya Maria. Hapo mika kanarewa mena. Ili kujundano vero ilu tuwasi katika mbubu na uu ujoko kilita mkuma na nili mja mbubu na uri kwa mbubu na uri kutukwer au kwa wana Lejo Maria. Jela. Jela hiyo. Aha. Jela hiyo. Utupiatu na kupiga magoti na mara wa Mwenyezi Mungu. Sema. Tukarusi.
Wale, hini wanaabudu. Hawaliko wa katoliki yao. Na hapa hakuna viti, ibada zao ni sakafuni. Nakwambia je, hapa wakubwa wanalala hapa. Hapa. Ukitaka baraka unalala hapa. Alafu iwe sadaka ulinayo, ukunaye kidogo. Salimia. Salamia Mungu wetu. Ukilala hapa na shida mbalimbali utapona. Haina. Salimia Mungu wetu. Papa Jolole. Salimia Mungu wetu. Wanaabudu picha. Eti ni baba Jolole, mwanzilishi wa hiyo kanisa. Kumbe si Mungu wa mbinguni. Hakuna. Lazima watu wajue kwamba hatuabudu Mungu mmoja. Mimi siabudu huyu. Hata harufu sina mimi. Kiongozi amesema salimia Mungu wetu. Na pesa. Na pesa. Mungu wao anasalimiwa na pesa. Unaweza kumsalimia mkono wa mtu. Maji. Oh, shahidi, Lejo Maria. Lejo Maria. Lejo ni maana yake mapepo Marko 5:9. Sikia. Ni nasema. Na si pepo moja. Akamuuliza. Akamuuliza. Jina lako nani? Akamuuliza yule mwanaume aliyekuwa kutoka makaburini. Jina lako ni nani? Akamjibu jina langu ni Legion. Kwa nini? Kwa kuwa tu wengi. Yaani mapepo zaidi ya 3000 na yalikuwa kwa yule mwanaume. Yaani mtoa nyumbani kwao. Yanampeleka makaburini, wanajaribu kufunga na mnyororo, akapata kama nyasi. Habari nguo nguvu na habari nguo. Dalili ya kwanza ya kujua una mapepo, wewe mwanamke angalia nguo yako kama iko juu ya magoti, uko na pepo. Wewe ni wakuhurumiwa tu. Uko na pepo inakwambia hebu usogeza sogeza hiyo nguo masho. Mbele kukiendelea. Si waliangusha kampuni ya kamisi. Kamisa. Hata ya kaita waliangusha. Kabisa. Hata ya panti inaenda kukianguka. Pole pole. Wanawake. Wanawake ni hatari. Ni hatari sana. Akileo pata mwanamke na kamisi. We are outdated. Yaani watu mpaka hata wanamwangalia hata heli apigwe picha. Kwa sababu anavaa tu kamisi. Hiyo kampuni itaanguka pa. Baika ba. Wakainua ya baika. Ya baika ishaanguka. Sasa ya panti. Hata imeanguka imekuja ingine ya toru. Wanavaa tukamba. Ati toru. Sijui ni toru sikini nini. Hiyo wanavaa. Ulimwengu wa wanawake na dhambi na kuambia. Ya tani. Hatari. Ya mekita mizizi. Ya umayona mwanamke. Mwanaume akiangusha na mapepo. Hakuna. Mbona wanakuwa wanawake tu? Nashinda. Kwani si mapepo inakuwa watu nguo. Yule mwanaume alikuwa hana nguo. Kabisa. Hana nguo. Mapepo imemwambia nguo X. Hata matendo ya mitume pale. Wale walienda kutoa mapepo ilibidi wageukie ikwararua nguo zote. Wakatoka wakiwa uchi. Hiyo ndio kazi ya mapepo. Ukiona mwanamke na tumbo fat, mini skirt, fit, tight. Yani anajaribu kuonyesha viungo vyake. Mapepo ni nyingi. Ni shetani ndiye anamcontrol. Ili wanaume wazidi. Maana pepo la zina limeingia katika mawazo yake. Kabisa. Anamwambia usijaribu kufunika mwili wako. Tembea uchi wewe. Na wengine mpaka wameoleka lakini hawatosheki na mabwana zao. Kwa ploti na viungo za ajabu ajabu. Unajaribu kuangusha vijana wa watu wengine kwa ploti na uko na bwana. Huko na bwana hapa lakini kwa ploti. Kaskati ukuwezi inama kuokota hata shilingi kianguka. Maana huko nyuma ni bala. Bala. Kila kitu itaonekana. Na ametaa kwa ploti na tembea tembea mume wake ameenda kazini. Sasa vijana bacho na pale ndio wanapata taabu kweli kweli. Wabaye vizuri wanaume waende vingoni. Wanawake tubadilike. Hata ukienda kuoga kwa bafu, usifunge towel, naenda nenda na nguo zako, hiyo towel, ukimaliza kuoga, panguza maji, vaa nguo, toka kwa bafu. Wacha kutembea kwa ploti na katawel, mabaja ndio hiyo, na hiyo ni usherati. Kabisa. Unatamanisha vijana watu kwa ploti bure na wanaume wa elfu wiki. Ukundi na kongoja tu. Funika mwili wako. Hii ile vile nazungumza.
za usitawaliwe na mapepo ya leo mali sitawali. Ilipofika mwaka wa 1955 AD, mzee Jomo Kenyatta akaanzisha kanisa la African Independent Pentecostal Church Africa, aya AIPCA. Salaba kama miba kama simba. Salaba wewe. Kwa sababu mkikundi alianzisha, wewe pata mjaliwa wala mkamba wala kabila nyingine. Utapata wakikuyu peke yao. Kulipo endaenda, hii kanisa ikagawanyika. Pa! Wakaigawa aje. Aki PCA, ikagawanyika kutoka PCA walisema, hata sisi nataka wanawake wakue pasta na wakue wazee wa kanisa. Hawa wakakataa, wakasema, hiyo sio kanisa peke yake. Tunaigawa, wakapasua. Ndiyo inaitwa PCA. Wakikuyu tupu. Na ile ndio mahali pa biashara. Wanawake wamefunga kitambaa na maleso women group. Ni group ya kufanya nini? Ukitaka kukodisha viti za matanga, PCA wako nazo. Masafara magari ya kwenda matanga Western na Kisumu na Nyamira, PCA wako nazo. PCA wako nazo. Hash, PCA wako nazo. Unataka sufuria kupika kwa harusi? PCA wako na. Unataka hema? PCA wako na. Biashara. Wakikuyu walijua hapo ndio kazi. Kikuyu na biashara wewe umetenganisha. Ndio maana wote wameingia PCA. Kwa sababu si kanisa la Mungu, si kanisa la Mungu. Kila mwanadamu, shetani ndio driver. Mwanadamu. Kuanzia mwaka wa 1960, aya mpaka mwaka wa 1969 yakabuniwa makanisa ya roho, watu wanaomba kwa kuwa lugha mbali mbali na kujiangusha chini. Okay, roho tatu. Kuna kitu nimegundua, kumbe hii makanisa sijui ya kiroho ya riba fa kanta rasika shamba la manasi kanta bila keria riba hosaya riba kundi ilianzishwa 1962. Kumba haiku kuwepo. Hata ijaikua. Imebuniwa juzi. Yesu wana abali hata mitume ama manabii. Kwa ni vitu vya kujibunia. Na wanakisha watu najua sisi tunanena kwa lugha. Sisi lugha gani? Yenye hata wewe mwenyewe ujui. Lugha gani? Yenye haiko duniani. Miongoni mwa hayo makanisa yalianzishwa kuanzia 1969 Evangelical, Jerusalem Revival, Charismatic Movement, Gospel Outreach, Deliverance Church, Marka Kariopi 1991 atabuni hili kanisa. Nakuru mtaa wa Freehold ndio kanisa ile akaanzisha pale, na wakaweka madhabahu pale. Kila pasta walioanzisha watatu ile kikundi Marka Kariopi na wengine wawili walikufa tayari kuwa wanazikwa kanisa la Nakuru Deliverance Freehold. Kienda hapo utapata makaburi mawili ya pasta walioanzisha Deliverance za Marka Kariopi. Marka Kariopi akikufa atapelekwa kuzikwa Nakuru kwa hiyo kanisa. Kwa nini? Walifanya pale madhabahu, madhabahu ya free masoni. Wakawagana hakuna kuzika mtu nje ya hii eneo, ili tuweze kuwa kuna wina tawale hii dunia ama Kenya hii, lazima tutoe makafara. Kwani mke wa kwanza wa Marka Kariopi ako wapi? Alizika. Kila hao wote watatu walizika wake wao, na wapo wazika kwa hiyo kanisa. Waliwazika ule alizika hapa Nyahururu, Marka Kariopi mke wake wa kwanza alitoa kafara Deliverance Church. Ndiyo akaanza kumea ikasai Kenya mzima imesambaa. Yeye hapo hapo Nairobi sasa. Alitoka na kuku. Hiyo na kuku inaendeshwa lakini yeye mwenyewe kubwa iko hapo Nairobi. Watu wanang'ana kwenda makanisa ya Freemason. Utatolewa kafara na utaingia mtu. Tumeshakuonya, tumeshakuonya. Tumekuonya. Hii makanisa Betania Apostoliki
Restoration Evangelical Mission Overcoming Faith New Testament Glory Church Maranatha Pefa Kristo. Kiongozi wao alikufa 2015. Saidi mayatima. Christian Miracle Shalom Ministry. Aja Church of Zion Africa Deliverance Church ADC. Zote Church of God in Christ, Church of God Mountain Assembly, Church of God of Prophecy. Yani zikabuniwa. United Gospel Tabernacle Revival Center, International Pentecostal Mission, Pentecostal World, Jesus Army. Zote ni makanisa zimebuniwa from 1969. Aya, Ministry of His Glory, Association of Vineyard, Calvary Chapel, Charismatic Episcopal Church, hizo zote. City Harvest Church, Faith Christian Fellowship, International Jerusalem, Accra, through Jesus Church, Bible Christian Mission Destiny Church, Life, New Life Fellowship, Ipagenis Church, Andra, Martoma Church, zote African Brotherhood, iko hapa ya Waluya, iko hapa chini, uende uone ni ya Waluya. Waluya wako? Waluya. Ilianzishwa huko mitamboni. Si Ukambani. Kwa hivyo kuna Wakamba na kuna Waluya. Waweze pata mahali African Brotherhood ukose Waluya na Wakamba. Kenya utaiona popote ikiwa kuna Wakamba na Waluya. Yaani ni same tu na hiyo salvation. Amen kabisa. Kituko. 1977 AD hata kitoka kaburi kanisa la Redeem Gospel. Kikuyu wote watahamia huko. Kabisa. Kabisa Kikuyu. Maana Kikuyu pia alianzisha mtongo. Pesa inaingia. Stock ni washiriki wenye wanaenda huko. 1980 AD Christ Ambassador ikaanzishwa. Alafu 1981 Winners Chapel ikabuniwa na David Oyelepo. Chini ya Living Faith Ministry. Luminati mkubwa sana katika Nigeria. Kabisa. 25 tarehe mwezi wa 7 1982 AD Jangwa Green akabuni kanisa la Mami liko huyo alikuwa ile vile mchina kutoka 1983 hii 1988 mia ana kanisa mengi yakaanzishwa miongoni mwao ni Bible Pattern Church, Prophetic Church, Rome Sarabako Waluya, Elimu Church, Church of Miracle, Ghost Revival Center, Church of Nazareth, Christ Brother Church, Bible Believer Church, TBC, PAGKI, namba pleti za gari zikafika. Walikosa majina wakaona gari zina. Kenya hizi namba pleti ya gari ya Kenya. PAGKI na Japan, tunashanga. Joy celebration. Mtu akaamua kuweka jina ya mke wake. Na watu wanaingia tu. Kwa kidorai pale Nairobi. Then Bonke akabuni kanisa la Christ for All Nations. 1989 AD ACK Mugia akabuni Eden Faith huko Banana. Christ Embassy ikaanzishwa Greece kwa Halome huko Nigeria. Huyo sasa ni mnati mkubwa, maana watu wa Nollywood wote wanacheza filamu za Nigeria, ili ndio kanisa lao wana budi pale, watu ambao wanasponsor na mambo ya Illuminati. Chama kikubwa sana Synagogue Church of All Nations ikabuniwa mtoto B Joshua. Ni marehemu huyo. Ni marehemu amekufa juzi masikini. Ime ameacha mali kwa ikulu na chama cha watu. Kupitia kanisa 1990 AD Pius Mwiru akaachiliwa kutoka gerezani. Kule Mombasa akakuja, alikuwa amefungwa gerezani. Alikuwa mkora kwa ikulu, akaja akaanzisha. Huyo ni nani? Pius Mwiru asiye huyo. Na mwingine. Pius Mwiru akaanzisha kuna Norugi, alikuwa anahubiri pale Kivanji. Kila saa 7 alikuwa anahubiri kidogo kidogo. Akasema nai sadaka ya kuokota kwa watu hapa si nzuri. Sinaanzisha kanisa. Na akaanzisha Na ikashika, ingawa ilimwangusha wakati alimama upresting. Basi kafungwa zote. Kaanguka kabaki na moja pia Nairobi. Kasema kuna nuru gizani. Na kuna kitu kama hiyo. Unaona bila nienda kudanganya watu wa Amerika. Yanaombea watu. Na kimeru bwana. Na vijana waligota chaki. Ile July zimejaa.
kama ndugu. Nyingine ndio hii, kidume kingine cha pele mkubwa kabisa. Nasikia uongo. Sikia huyu, sikia huyu, sikia huyu. Sikia wewe, sikia huyu. Idara ya polisi imeanzisha uchunguzi kwa kanisa la Mhubiri anayekumbwa na utata David Owor pamoja na umiliki wa baadhi ya mali za kanisa hilo. Kwa mujibu wa polisi, uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na nyumba kadhaa hapa Nairobi zilizodaiwa kutwaliwa kwa njia tata na kanisa hilo. Anajiri huku wahubiri wa kanisa hilo la Owor wakijitenga na tuhuma za kunyakua baadhi ya mali za wakili Jane Muthoni. Swali ni je, mhubiri huyu ambaye alikuwa mwanasayansi kwa wakati mmoja ni nani haswa? Alikuwa mwanasayansi kwa mataifa. Hakuna ushawishi wala kufahamika na wengi zaidi ya miaka 15 iliyopita. David Owor alizaliwa mwaka 1966. Babake akiwa mfanyakazi wa serikali wakati huo kutoka kijiji cha Goma eneo la Bondo, lakini maisha yake yalikuwa kimya alipokuwa mwanasayansi. The Lord has been talking to me about this. Nakuru Peda. He's talking for a long time now, beginning 11th of November 2023. Maisha yake awali hadharani yakimuonyesha akiwa hana ndevu wala masharubu. Kabisa. Lakini akionekana akihubiri katika eneo linaloaminika kwa mji wa Nakuru. Kabisa. Mnamo mwaka wa 2004. Tumesha kuwa watu wenye dhambi sana hapa Kenya. Sio na unafahamu hiyo. Na miaka mitano iliyofuata, Owor alijitaja kuwa nabii, alijenga ufuasi wake huku maarufu wake ukiendelea kukua na hata kuwatawaza wanasiasa majukwani. Alikuwa wakati mmoja mbunge wa Bomet Nick Salat. Ati alikuwa mwanasayansi. Ndio maana juzi kamekaa kwa nyumba, akasema Kenya ni mahurumia, ninaachilia mvua inyeshe kuanzia huu mwezi. Ashaka kwa nini yake ya nyuma mvua ilikuwa inanyesha, mbona hapo anasema? Yaani psychology anajua tu mwezi wa hii lazima mvua ishuke. Na anadanganya. Bwana wakatokea watu waone. Na pia anaachilia nchi ya Kenya. Mvua inanyesha. Ona mvua inanyesha. Psychology. Jamaa amesomea psychology na ni mwanasayansi. Meteorologist na amesomea hiyo masomo Israeli. Kwa hivyo ako na elimu ya sayansi, anaelewa vizuri kabisa. Alafu kwa sababu amesoma psychology ili apate umaarufu, akaingia kwa wanasiasa kipindi hicho Nicky Salachi kwa wakale alikuwa kusema, akamtawaza. Wakale wote wakasema huyu ndio Mungu wetu sasa. Wakafuata huyu chapeli. Alafu akafanyaje, akaendelea kidogo kusikia, akatawaza mambo. Lakini haikuwa hadi Mei mwaka 2009 ambapo alizua mdahalo wa kitaifa kumweka hadharani kiongozi wa ODM Raila Odinga kwenye maazimio yasiyo kawaida ya imani na msamaha. Unajua Wajaluo kwanza alipokuja Wajaluo walimkataa. Wakasema alifanya Kakamega. Alipatikana kwa msitu na nyoka kubwa. Sasa hiyo kitu ikasambaa. Wajaluo wakasema, Freemason. Kufuta hiyo mawazo, akaamua kuchukua kiongozi wao wa Wajaluo. Maana Wajaluo siku ile hata hajasema katiba, ila amesema iko sawa. Baba amesema hiyo katiba iko sawa. Kwa hivyo tunapiga kura, baba amesema. Anawasome. Wote Wajaluo pia wakafuata hii mwanaume amekamata wakale na akakamata Wajaluo. Sasa sikia, kundi lingine alifuata ni gani? Sikia. Kundi lingine. Psychology. The Lord will take us. We'll cross it as the River Jordan. Thank you very much. May the Lord bless you. Kufikia mwaka 2013, wakati wa hatihati ya uchaguzi mkuu wa mwaka huo, mhubiri huyo Owor akiwaleta pamoja wagombea wote uchaguzi huo kwenye mkutano wa kuhakiki hali ya Kenya. Kwa hivyo akaleta kina Martha Karua, Uhuru Kenyatta. Hiyo ni lengo la hizo makabila, wafuasi wao wawe nyuma ya huyu mwanaume. Psychology inachezwa kupata wafuasi. Psychology ikawa inachezwa. Si kitu kingine. Alizaliwa Goma, Bondo, alafu 1966.
Sasa tuulize kama 1966 nini kingine kilitokea? Sikia. Kwa sababu alizaliwa 1966, hebu tupime mafundisho yake anasema nini. Sikia. Sina mbigo paso hadi watenga. Asante wakini wangazi ya juu kima ni watenga. So, hivyo basi. And then after the planet, after we, listen, I wanted to reach that part with Zekaria, but I did it out. Nilitanga kupike ya sema na Zekaria na kumileta. After we created this. Ati anasema hendi ya miomba dini. Tumachi. Na tumeona amezaliwa 1966. Leo anasema yeye anaomba dunia. And after we created this planet. Sikia anasema at I was holding. Sikia. Sikia. Sikia anasema. Sikia. Baada ya sisi kuzumba hizo tayari. Kisha we were putting I was holding to put them. Ndio ile ya orbit ya mwanzo ya pili. Sikia. Ndio ile tabia waliomba na nani? Simaji yanabe ameshajiweka kwa yani sijui amedoa nani hapo. Yani amekuwa sasa mungu tayari wewe. Anaondoa Yesu naona kumbaa. Naona watu na makoti na masuti wako tunabii mkuu nabii mkuu kitapeni mkuu ama nabii mkuu. Shetani mkuu. Yani watu wamekosa kusoma Biblia wanadangani. Kama alizaliwa na kisi kisiki imekuaje aliumba dunia? Na wamama na mabuo refu refu mutawatambua kwa matunda yao. Kanisa lake likaanzishwa linaitwa Holiness and Repentance. Kutubu ni nini? Ni utakatifu. Hata hawajui. Hawajui kile wanasema, hawajui. Kazi ni kufuata huyu tapeli. Na madevu kubwa kubwa hapa. Anaishi. Shida imeingia, angalia zingine Nairobi huku mitaa, kanisa zimejaa, hatari sana. Fire ministry wanasema ni fire ministry mtaa wa pipeline makasi umegeuzwa kuwa kitega uchumi na baadhi ya wachungaji badala ya kurekebisha tabia za makahaba hawa wachungaji wameamua kujinufaisha kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kutana na Esther Mwende mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Kayole na mzaliwa wa Mwala Jimbo la Machakos. Ni mmoja wa wanaotumikia wachungaji badala ya Mola. Yeye hulipwa ili atoe ushuhuda wa uongo mbele ya waumini. Malipo yake ni kati ya shilingi 2,000 na 10,000. Alikutana vipi na mchungaji? Mimi naitwa Esther Mwende. Na mimi pasta nilipatangawa Pastor Michael Njoroge wa ministry, fire ministry. Mwenye nilipatangawa kala mehunda short, mimi sikuwa najua ni pasta. Mwenye short kumaliza kwenda short, alimwambia hakuna haja ya kunichukua na baridi hapa, kuna kazi ya genionesha. Kawambia yeye kama kuna kazi ya genionesha, ni sawa. Ndiyo kwanza kunielezea, kaniambia ni yende wa kanisa yake, niongea mwe uongo, niseme kituka mdomo, naweze kunilipa. Ndio alinilipa. Niligeuza mdomo. Niligeuza mdomo hivi. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Na akanipatia shilingi 2,000. Akanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo. Alafu yeye akatoa testimony. Hapa ndio nakufuruka kila wakati. Kila wakati wananichukua hapa. Sasa mwenyewe ama pasta mwenyewe nilichukua siku ya kwanza hapa. Nienda short mara ya kwanza nilija kama customer. Sasa mwenyewe biashara yake yendi vizuri. Ndio mimi nikaona tu nirudi kwanza niende kutumia tangia kwa nipatie ruhusa kwa watoto. Sikiliza vile maandiko yanasema. Hivyo tumeamua kufanya upekuzi kuanzia kanisani. Hii ni kudhibitisha madai ya Mwende. Na tulipofika katika kanisa hili la Fire Gospel Ministries liloko maeneo ya City Kabalas Embakasi. Tulimkuta mwanamke mmoja Njoroge. Watu kufuata miujiza kama anavyoelewa vyema. Watu kufuata miujiza. Hebu simama. Angalia huyu tunachemia hapo. Bona amepanda si ndio huyu Mwende. Ekiza ndio huyu. Hebu toa. Machozi sio mbaya. Angalia. Ndio nasema. Mateso.
unafikiria ni nini imefanyika hiyo kweli? Na umewekewa namba utume kwa kile. Tuma kwa uti. Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye azimu dhambi. Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na hata huyu aendaye kusema mchungaji ameleta ameria create historia. Hii ni kitu amepigwa na Mungu. Aja. Tena Mungu ameingia hapo. Nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Hebu hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Wewe mwenyewe Roho anasema ya kwamba uliongea vibaya sana juu ya hiyo pastor. Na pastor akaona shida sana na kanisa lilipo. Ulikuwa na wakati wa Pasaka siku ya pili. Inadaiwa kuwa mwendea alitakiwa afike kanisani na kutoa ushuhuda kuwa amepona. Kwa majina naitwa Esther Mwende. Nilisana ni mbona kama mdomo imeika. Ndio wote nafika mapofu. Bwana mkumbuka huyu. Unaona mkono. Haya ministry, yani makanisa za ministry wa chat hakuna miracle. Kuna miracle. Kuna kitu. Ni za kupangwa. Hata awe, ajawai ponyesha hata hizi. Hey. My friend, tuko na miujiza hapa live kenyu wanenda wana edit. Siangeenda wazumani ya ponye wakonja. Kama ni wakweli, mbona toka Nairobi ya ete na puru. Kwani hapa Nairobi ya ponye wakonja. Hey. Kinyaga hizi bitori yiko nani? Siwameja. Yiko na watu wazimu. Hey. Siya hendo tuwa sema. Daddy Flo. Kwa hindi mbani. Simple. Sisi kama kuna mtu wa ukweli kabisa anafanya miujiza anzio hospitali kabisa, maana hapo ndio kuna viwete original, hapo ndio wagonjwa, kuna wagonjwa original eh. Si kanisa kanisa, hata Yesu alikuwa na watafuta kwenye wako, hakuwa anawaita wakuje eh. Yule mwana yule mzee alikuwa miaka 38 ako katika wapi? Beka nipale. Si Yesu mwenyewe alienda. Alinipeleka. Sasa ukijua leo viwete wako hospitalini, wata naona kikipiki miguu iko hivi, imefungwa. Suwende te. Hii ni wodi ya wa... Mbona tusumbue siyemi huko wako. Leo, nurses na doctor kumzikiuni. Hii wote, mbele nipale. That is a real miracle. Kameli ndume. Njehi akaanzisha airport worship center huko Kitale. Mode akaanzisha prayer camp huko Kiambu. Hey. Alafu neno evangelist ni wakabuni ikaboniwa na nganga. Eh hey, mganga mkubwa 1991 hey. Baada ya kutoka gerezani. Kule Shimo la Tewa Mombasa. Mm. Akaja akisukuma mkokoteni akaanzisha kanisa. Leo limeshika kweli kweli. Jesus Christ the cornerstone. Ikaboniwa na watu wawili huko Naro. Kisha wakakosana na mmoja wao akaanzisha Jesus Christ the fountain of life. Nimeiona hii eh. Kabisa. Nimeiona. Eh, sikiza. Sasa sikie twende katika mahubiri ya nana. Nana, hebu toa mahubiri hili ilikuwa kesha. Sasa tusikie kesha mahubiri imechacha. Sio mahubiri. Kanisa lako. Nataka kwenda. Tunataka sasa watu wanaongea sana. Hey. Ukipanda mti juu ucheze nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Kama anaongea kwa mafumbo kama Yesu. Nataka kuongea na mabishop. Mkubwa kwa kanisa. Oh, si. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Kwani mke wake alikufia watu? Kwani mke wake alikufia watu? Amen. Badala watu waheshimu Yesu, waheshimu mke wake. Kabisa. Yeah. Alafu next year. Kwa hivyo anahubiri kuhusu mke wake. Yeah. Injili hapa ni kuhusu mke wake. Mke wake. Na watu wamekuja kukesha. Na watu wamekuja kesha. Yeah, kabisa. Injili hapa ni mke wangu aheshimiwe, si Yesu. Yeah. Mke wangu. Alafu sikia. Hata kama watu wataiona na wewe. This time around, hey. I will shoot. Kesha hii. Mke yote katika huduma hii, hata heshima mke wangu. Eh. Hata kesho badilisha kanisa yako. Uite kanisa yako, badilisha uite yako. Alafu mke wangu yangu. Kume hii ni yake, si ya Mungu. Si ya Mungu. Kama eh, mnikuta kwa hivyo ni sina wake zenu hawa. Kwa hivyo kumbe ni yake, si ya Mungu. Sio, na anaambia anawashauri muanzishe yeye yenu. Muite yenu. Hii ni yangu. Ndiyo maana kuna wekwa picha.
hii yake. Ndio huyu kabisa ni ya huyu. Anaita Apostle Stilanga. Eh, ya Apostle. Unajikia hapa hapa kwa huyu. Kumbe acha. Nimekuja hapa hapa mimi nikihubiri mkokoteni mkatajikia hapa kwangu. Kumbe ni biashara. Stop ni watu before God. Uh-huh. I'll show you who my man. Uh-huh. Kama mke wako hata heshimu mke wangu. Na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Hey, takataka. Na bado watu wanatoka hapa Mlolongo hapa vile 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 wapi? Adiva. Hapa Adiva wanaenda kwa nganga huko wapi? Eh, naenda Dubai. Atio kwa kanisa yangu. Eh, hii jeta hiyo pasi. Na ni mganga. Sasa unajua shida ilitokea wapi? Baada ya mke wake wa kwanza kufa, alienda akao yeye sahii ana miaka karibu 70 plus. Akawa msichana katati. Kanampeleka mbio. Jamaa miaka imeenda, uzee imeingia. Tena nikalewa. Analewa kulewa. Kwani aliporugonga pale mtu na ibasha, akitoa kafara ya ule kijana, si kwa gari yake nyuma kulipatikana pale na polisi na zimejaa. Nyuma. Akatoa kagongo kijana wa miaka 23 na ipa komo pale na ibasha. Katoa sacrifice. Na amegonga watu wili hapo hapo. Na ibasha. Sacrifice. Ili kanisa isianguke. Maana ukishaingia kwa shetani lazima utoe kafara ya sikilio. Mwenye atoe kafara inaanguka. Hata mwili ilijenda ikapromeka ilipigi atoe kafara mama yake. Wali. Ndiyo hiyo ya Nairobi ikabaki. Ilikuwa inaisha kabisa baada ya election. Hao watu wanatunzwa ile mali inaifadhiwa na kafara ambazo zinatolewa. Hao. Usicheze na wao. Ukajifanya wewe ndiye mzuri kwake, unamsongelea songelea mnajuana, unatolewa kafara rafiki. Maana kafara haisolewi kwa mtu, wale marafiki wa karibu ndio wanatolewa kafara. Ili mali iendelee kuingia. Kama natusi watu na matokeo yake bado watu wanaenda nini ambacho wanafuata? Simu hiyo mapepo inaongoza watu. Napeleka kabisa. Alipotusi watu wakaelewa ikaporomoka kukaendaje sikia. Kaanza kusema hivi sasa. Nyumba yako imekuwa hivi. Nyumba ya nani? Nyumba yako imekuwa hivi. Kwa hiyo si yake tena. Ikiwa na watu wengi ni yake. Watu wameisha ni ya Mungu. Eh. Yambo nene sika la la la. Vetuko. Vetuko. Praising Fellowship Prayer Team, God's House, God Houses Hall na kadhalika. Jesus Celebration Center. Ikabuniwa Wilfred Lai. JCC. Wapi? Mombasa. Hata tusikize maumbili ya Lai. Lai unaambia watu hawa aje. Ha? Because you like to run the church on Sunday. Kwa hivyo wacha huyu mchungaji anajua Sunday ni ya shetani. Na anaamua kuambia washiriki wake someni Biblia. Hapo ndio nimempenda. Anaambia read your Bible. Si hata yake, read your Bible. Hata wewe ambaye unaenda Sunday, hebu soma Biblia yako. At Sunday worship is the greatest witchcraft. Ni uchawi mkubwa. Si, haya, huyu si msabato. JCC ni kanisa la Sunday.
na huyu ndio kiongozi wa JCC saa hii anaenda kustaafu, maana kuna miaka 70 vijana wake pia ameingia na ubili sana pale Mombasa. Kwa hivyo nataka kuwatia vijana wake ustari wa kuendesha kanisa hili, ni kanisa la kifamilia kama sale ilivyo kawaida. Kama mke hawezi ubili, mume atahubiri. Mume akienda safari, mke atahubiri. Mke wote wakienda safari, mke atahubiri. Kama wote wakienda safari, mjomba atahubiri. Kanisa za sale zinakuwa hivi na kazi ya familia. Kwa hivyo aliamua kuambia live live Sunday worship pekee yake sutika, sio siku ya ibada. Anajua siku ya ibada ni Jumamosi, sabato inaanza leo. Watu wa Mungu, sabato inaanza leo. Makao sijui sabato inaanza leo kabisa. Sabato ana sijua limeshazama kabisa. Sabato imeanza. Imeanza imepita na masaa tatu. Sabato imeanza tayari kabisa. Tuko ndani ya sabato, sio sande. Sabato imeanza ya nani? Ya Mungu. Ni wangapi wangesema wangependa kumzika sabato ya Mungu? Ni wangapi wangeinua mikono waseme, Bwana nisaidie niweze kupumzika? Amri ya ine inayosema ikumbuke siku ya sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya sabato ni sabato ya Bwana Mungu wako aliyekuumba. Alikuumba wapi? Jeremia 4:1 ya Bwana kaka. Niite watu hao wa Mungu waje kwa Mungu wetu wa mbinguni. Soma Jeremia 1:4. Ulitoka wapi wewe? Wewe ulitoka wapi? Mungu alikutoa wapi? Sawa. Ninasema neno la Bwana likanijia kusema. Ninasemaje? Kabla sijakuumba katika tumbo. Kabla sijakuumba katika tumbo. Nalikujua. Na unajulikana wewe. Bwana anakujua masaa haya ya usiku. Kabla sijakuumba katika tumbo, nalikujua wewe. Na masaa haya ndiyo Mungu ataitana, maana hii ndiyo sauti ya makao mtaisikia leo siku ya mwisho. Tokeeni tuwe na maombi ya pekee masaa haya ya kufunga. Tokeeni kwa haraka tuwe na maombi ya pekee masaa haya ya kufunga. Kama tendi kwa haraka tuwe na maombi ya pekee vijana wetu. Tokeeni kama shujaa wa imani, shujaa ambao hawana woga kungapo huu mkutano usiku wa leo. Baada ya kuona na baada ya kusikia sabato ya Mungu masaa ndio haya Mungu anaitana tuweze kuingia katika zizi la Mungu kwa mbinguni. Sauti ya Mungu inapoitana, na ukisikia sauti ya Mungu usiseme kesho, maana kesho haijulikani, siku ya kesho haijulikani. Wakaaji wa Adriva, sauti ya Mungu inaitana, toka ndani ya proti utokee, maana siku ya kesho si yako. Baada ya kuona hamu nani mwanzilishi wa siku ya saba, kitabu cha Mwanzo. Hebu soma kitabu cha Mwanzo kwa haraka, bili la fungu la kwanza. Na usome basi mbingu na nchi zikakamilika, ndio na jeshi lake lote, ndio na siku ya saba. Na siku ya saba Mungu alistarehe, Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, akaacha kufanya kazi yake aliyoifanya. Inasema Mungu akaibariki ya siku ya saba. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakaza kwa sababu katika siku hiyo Mungu alisarehe. Mungu ndio mwanzilishi wa siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake. Wanadamu walianza, Mungu kanisa lake linaitwaje kitabu cha somo la kimombo? And on the seventh day, ndio hiyo. And on the seventh day, ndio hiyo. Endelea. And on the seventh day, ndio hiyo. Endelea. Alifanyaje? And on the seventh day, inasema inasema ndio hii nimefika. Ufika. Inajua Biblia ya Kizungu haiko, lakini iko. Soma. Inasema.